ni wa kwao. Nasi Jehova tunawakabidhi watoto hawa mikononi mwako. Roho Mtakatifu kapate kukutana na mtoto mmoja baada ya mwingine. Waepushe na magonjwa ya kipepo, waepushe na athari za dunia, waepushe na kila aina ya hila. Tunajua kabisa shetani na jeshi lake wanatafuta watoto wetu. Baba tunawaficha mikononi mwako kama vile kuku anavyotamia vifaranga vyake. Jehova waatamie hawa watoto katika mikono yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba wameinua mikono yao, wamebeba sadaka zao. Jehova kama vile ulivyokubali zaburi za mtumishi wako Daudi zikawa manukato mazuri kwenye kiti chako cha enzi, tunaomba upokee sadaka za watoto hawa. Pokea sadaka za mioyo yao, pokea sehemu ya kumi ya vile ambavyo wanatoa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jehova tunawaombea na watoto katika sharika nyingine na ulimwengu mzima, ukapate kukutana na watoto hawa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sisi kama kanisa tunawaweka watoto hawa mikononi mwako, adui wa msalaba asipate kuagusa watoto hawa, nasi tunawakabidhi katika damu ya mwana kondoo tangu sasa na hata milele. Amen. Watoto, Mungu wa amani awabariki na kuwalinda sasa na hata milele. Amen. Karibuni sana. Bwana asifiwe. Washarika tukae, naomba watoto mtoe sadaka kwenye vikapu hapo nyuma. Wazee wa kanisa tuwasaidie watoto waweze kutoa sadaka. Na wakati huo tutakuwa tukimsifu Mungu kwa wimbo namba 298. Wimbo namba 298.
Asanteni sana, tutamsifu Mungu tena, karibu praise, tumsifu Mungu kwa wimbo namba 418. Nimekombolewa na Yesu, aliye ni rehemia, 418. Naweza ukasimama, leo ni siku ya kusifu na kuabudu. Simame tumshangilie Mungu kwa uweza na ukuu wake. Aliyetuwezesha kuingia siku ya leo. Tumsifu kwa moyo wa shukrani. Nimekombolewa na Yesu. Aliye ni rehemia. Kwa bei ya mauti yake. Nimekuwa mtoto wake. Nimekuwa mtoto wake. Sema tena nimekombolewa na Yesu. Nimekombolewa na Yesu. Aliye. Aliye ni rehemia. Kwa bei ya mauti yake. Nimekuwa mtoto wake. Sema kombolewa. Kombolewa. Na kombolewa. Kombolewa. Haleluya. Kombolewa. Kombolewa. Mimi mwana wake. Sema tena kombolewa. Kukombolewa na furahi. Kukombolewa na furahi. Kupita lugha. Kupita lugha kutangaza. Kulionyesha pendo lake. Kulionyesha pendo lake. Nimekuwa mtoto wake. Nimekuwa mtoto wake. Ongeza tena. Kukombolewa na furahi. Kupita lugha. Kupita lugha kutangaza. Kulionyesha pendo lake. Kulionyesha. Haleluya. Nimekuwa. Nimekuwa. Sema kombolewa. Na kombolewa. We mama. Kombolewa. Waliokombolewa wapige vigeregere na makofi kwa Bwana. Havijamtosha Yesu, ongeza tena. Oh, unastahili Bwana. Ni nani aliye kama wewe? Ukiweza kunyosha kabisa makofi yako yawe juu. Waliokombolewa wapige tena vigeregere. Hallelujah. Na sisi tutauona uzuri wake. Kwa sababu yeye ni mfalme wa ajabu. Wakina mama vigeregere tena. Ndio. Nitauona uzuri wake. Nitauona uzuri wake. Mfalme wangu wa ajabu. Mfalme wangu wa ajabu.
na sasa najifurahisha. Hallelujah. Katika neema yake. Tena tena. Nitaona uzuri wake ukitabasamu. Kwa sababu mfalme wangu achana. Na sasa najifurahisha. Katika neema yake. Sababu sema tena kombolewa na na kombolewa walio kombolewa waongeze tena vigeregere na makofi mengi. Acha sikia vigeregere vyako. Haleluya. Tunajua taji imewekwa mbinguni tayari kwetu. Muda kitambo atakuja. Tunajua taji imewe. Muda kitambo. Oh, ili alipo. Rudia kabisa kwa matumaini. Najua taji imewekwa. Hallelujah. Ah, siye mwingine ni yangu. Tayari. Wani muda kitambo. Muda kitambo. Ili alipo nami niwepo. Alafu piga panda, piga panda. Kombolewa. Kombolewa. Na kombolewa. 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 Mimi mwana wake kweli. Tena. Sema kombolewa. Makofi mshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi. Waliokombolewa wamshangilie Yesu kwa makofi ya shangwe mengi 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 mengi. Amen. Ukurasa ule wa 250 kwenye vitabu vyetu. Ukurasa ule wa 250 kwenye vitabu hivi vipya, ukurasa wa 250. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tupate kumungamia Mungu dhambi zetu. Tutatumia lile ungamo namba 2, ukurasa wa 251, ungamo namba 2. Kiti chako cha
Maskini mwenye dhambi. Na dhambi yangu kulipwa mshahara wake, lakini wewe, e Baba wa mbinguni. Pendwa katika Bwana, kama hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, natangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Antifoni na Zaburi, ukurasa wa 292. Siku ya watakatifu wote, 292.
mmoja amgeukie wa kushoto na kulia kwako, mtakie amani ya Kristo iwe pamoja naye. Mahali ni siku ya watakatifu wote, na aya siku inasema ndio waliotoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe kama katika damu ya mwana kondoo. Tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetaji na thawabu kwa watakatifu wako, kwa huruma yako utujalie sisi sote kukufuata kama hao walivyokufuata, tupate kuishi pamoja nawe na kukusifu na majeshi yote ya mbinguni daima. Kwa wewe uishie na kumiliki pamoja na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amen. Tusikie somo la pili kutoka kwa mzee aliyeandaliwa. Asifiwe. Leo ni siku ya watakatifu. Tunaongozwa na kichwa kinachosema wenyeji wa mbinguni. Somo letu la pili tunalipata kutoka kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa 9 mpaka wa 12. Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa 9 mpaka wa 12. Nitasoma kwa jina la Bwana. Baada ya hayo nikaona na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu wakisema, amina, baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele, amina. Hili ndio neno la Mungu. Tumshukuru Mungu. Neno la Mungu liwe taa na mwanga wa njia zetu. Litumulikie popote tutakapopita, tuimbe haleluya. Imani ya mitume na wote tukisema, namwamini Mungu Baba mwenye enzi yote, muumba wa mbingu na nchi, namwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi, kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, sharika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele, amen.
Washarika tukae nikaribishe kwa yakuu wa msifu Mungu mzee wa matangazo akijiandaa. Thank you.
Asanteni sana kwa yako. Bwana Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na yafuatayo ni matangazo ya shirika leo Jumapili tarehe 3 Novemba mwaka 2019. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema ya kipekee kuwemo hekaluni mwake katika siku ya leo. Karibuni washirika wote tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tangazo la kwanza ibada. Leo ibada ni moja ambayo imeanza saa 1 kamili asubuhi. Tangazo la pili, morning glory na evening glory. Kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuna ibada za morning na evening glory. Ibada za morning glory zinaanza saa 11:30 hadi saa 12:30 asubuhi na ibada za evening glory zinaanza saa 12 jioni hadi saa 2 usiku. Watu wote mnakaribishwa. Tangazo la tatu, wageni waliotufikia na vyeti. Mgeni endapo utasikia jina lako, tunaomba usimame ili ushirika uweze kupokea. Tuna mgeni wa kwanza ni Mr. and Mrs. Richard Mbenenga, wanatokea mtaa wa Kitumbili, diocese ya Kati. Karibu sana. Tuna mgeni mwingine, Mr. and Mrs. Stefania Mluafu, wanatokea kanisa Moravian, ushirika wa Njeha. Tuna mgeni mwingine anaitwa Bi Victoria Chagama, anatokea mtaa wa Ebeneza, dayosi ya Kaskazini Kati. Karibu sana. Na endapo tuna wageni ambao leo imewapendeza kusali pamoja nasi, nao tunawakaribisha wasimame ili ushirika uweze kuwapokea. Karibu sana. Karibuni sana. Karibuni. Basi washirika, naomba tuwapokee wageni wetu hawa kwa mazito matatu ambayo ni mbarikiwe na Bwana. Tangazo la nne, mahudhurio na matoleo ya tarehe 27 Oktoba mwaka 2019. Bwana Dickson Munga Saurere anamshukuru Mungu kwa kumpigania kipindi chote cha kuugua baada ya kupata ajali iliyopatana na kusimamishwa kazi kwa muda wa mwaka 1.5 na hatimaye Mwenyezi Mungu kumrejesha kazini na kumfungulia milango mpya ya riziki. Bi Dr. Baraka Kadiva anamshukuru Mungu kwa matendo makuu katika maisha yake, ameomba neno kutoka Zaburi ya 23. Si familia ya Aaron Herishia wanamshukuru Mungu kwa kuwapigania na kuwalinda kuwafanikisha hata mtoto wao kupata kazi. Waomba neno kutoka Zaburi ya 116 mstari wa 12. D.B. Irene Urio anamshukuru Mungu kumponya katika ajali ya moto, yeye mtoto wake pamoja na dada. Waomba neno kutoka Zaburi ya 116 mstari wa 12 na wimbo kutoka kwa vijana uitwao haufananishwi. Tangazo la sita, fellowship. Fellowship ya jimbo iliyokuwa ifanyike leo tarehe 3 Novemba imeahirishwa hadi itakapotangazwa tena. Hii inatokana na uimbaji wa Reformation. Tangazo la saba, jengo la Sunday School na ofisi za ushirika. Mwenyekiti wa jengo la Sunday School na ofisi ya ushirika anaendelea kuwakumbusha wale wote walioweka nadhiri ya kuchangia ujenzi wa jengo la Sunday School na ofisi za ushirika kuondoa nadhiri zao ili mkandarasi aweze kulipwa. Kwa yote aliyekuja na sadaka yake anaweza kumpa mzee wa kanisa au mhasibu katika eneo la nyuma ya kanisa ili apewe risiti. Pia kamati inakaribisha ahadi mpya kwa wale ambao bado hawajaahidi. Tangazo la nane, ibada ya kusifu kuabudu pamoja na utoaji wa fungu la kumi. Leo ni ibada ya kusifu kuabudu, kusifu na kuabudu ikiambatana na maombi na maombezi na utoaji wa fungu la kumi. Ibada ni moja ambayo imeanza saa 1 kamili asubuhi. Watu wote mnakaribishwa. Tangazo la tisa, uimbaji wa Reformation mwaka 2019. Kwaya kuu ya ushirika inaendelea kumshukuru Mungu na washirika kwa maombi yenu, kwani ilipata nafasi ya pili katika kwaya 13 zilizoshiriki. Leo
Leo hii kwaya kuu itamalizia uimbaji huu wa Reformation mwaka 2019 katika usharika wa Mbezi Beach. Wanaomba maombi ya washarika katika huduma hii na pia wanaomba washarika waungane nao katika usharika huu wa Mbezi Beach kuanzia saa 6 mchana. Tangazo la 10 siku kuu ya mavuno. Tarehe 17 Novemba mwaka huu ni siku ya mavuno hapa usharikani. Washarika mnaomba kujiandaa kwa ajili ya kumtolea Mungu baraka za mavuno mbalimbali aliyotujalia Mwenyezi Mungu kwa mwaka mzima. Ibada itakuwa moja tu ambayo itaanza saa 1 kamili asubuhi. Watu wote mnakaribishwa. Tangazo la 11 Kipaimara. Ibada ya Kipaimara. Ibada ya Kipaimara itafanyika tarehe 24 Novemba mwaka huu usharikani hapa. Siku hiyo ibada itakuwa moja ambayo itaanza saa 1 kamili asubuhi. Mavazi kwa watoto wetu ya Kipaimara itakuwa kama ifuatavyo. Kwa watoto wa kike watavaa nguo za rangi nyeupe, gauni au sketi na blouse, na kwa watoto wa kiume watavaa suruali nyeusi na shati jeupe. Maswali ya ufahamu kwa watoto wa Kipaimara. Upimaji wa maswali ya ufahamu kwa wanafunzi wetu wa mwaka wa pili itakuwa siku ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 11 saa 3 asubuhi. Hivyo wazazi, walezi na wadhamini mnaomba kufika bila kukosa. Ubatizo. Kutakuwa na ubatizo wa watu wazima na watoto tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2019. Kwa wale wanaohitaji kubatiza watoto wachukue fomu ofisini. Semina kwa wazazi na walezi wa watoto wanaobatizwa ni Jumamosi ya tarehe 23 mwezi Novemba saa 3 kamili asubuhi hapo usharikani. Tangazo la 12 Tehama. Kamati ya maboresho ya Tehama usharikani napenda kuwashukuru wale wote waliojitoa na wanaoendelea kushiriki katika kufanikisha maboresho ya Tehama usharikani hapa. Kamati inawakumbusha wale wote walioweka nadhiri kwa njia mbalimbali kukamilisha nadhiri zao. Pia kamati imeandaa fomu kwa ajili ya kuchangia ununuzi wa vifaa mbalimbali vya Tehama hapa usharikani. Msharika yeyote atakayeguswa afike katika meza ya Tehama ambayo itakuwa nje katika eneo la mlango mkuu wa kanisa mara baada ya ibada. Watu wote mnakaribishwa kwa ajili ya marejesho ya nadhiri, kuchukua fomu, kuchangia ununuzi pamoja na kuhakiki kumbukumbu zenu. Tangazo la 13 umoja wa vijana. Maigizo ya vijana yatafanyika tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka huu katika ngazi ya jimbo, na katika ngazi ya dayosi itakuwa tarehe 7 mwezi Disemba mwaka huu. Hivyo vijana mnaombwa kujiandaa katika matukio hayo. Tangazo la 14 kwa ya uinjilisti na siku ya mbingu kujaa sifa. Kwa ya uinjilisti imeandaa ibada maalumu inayoitwa siku ya mbingu kujaa sifa. Ibada hii itafanyika siku ya Jumamosi tarehe 23 Novemba mwaka huu hapa usharikani kuanzia saa 8 mchana. Mchungaji kiongozi Dr. Eliona Kimaro na mchungaji kiongozi wa usharika wa Kimara mchungaji Wilbur Masai watahudumu kwa pamoja. Kwaya mbalimbali zitahudumu zikiongozwa na kwaya uinjilisti pamoja na mwimbaji binafsi Paul Mwangosi. Watu wote mnakaribishwa, hakuna kiingilio. Tangazo la 15 semina. Kutakuwa na semina wenye viti wa malezi kutoka katika sharika na mitaa itakayofanyika Jumamosi tarehe 9 Novemba mwaka huu kuanzia saa 1:30 asubuhi. Tangazo la 16 bajeti za vikundi na kamati zote za shirika. Kamati ya fedha inaomba vikundi vyote pamoja na kamati mbalimbali za ushirika kuandaa bajeti zao kwa mwaka 2020 katika utaratibu ufuatao. Vikundi mbalimbali vitaandaa bajeti zao na kuziwasilisha katika kamati husika za malezi Jumapili ijayo tarehe 10 mwezi wa 11. Baada ya hapo kamati mbalimbali za ushirika zitaandaa bajeti zao kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 25 na kuziwasilisha katika kamati ya fedha. Kamati ya tangazo la 17 nafasi mbalimbali. Nafasi za masomo. Nafasi ya kujiunga na masomo ya kidato cha kwanza Kisarawe Lutheran Junior Seminary kwa mwaka wa masomo 2020 pre-form 1 course imeshaanza. Washarika mnawakaribishwa kuwapeleka watoto wenu Kisarawe Lutheran Junior Seminary. Nafasi za kazi. UEM inatangaza nafasi ya kazi ya Projects and Fundraising Officer. Maombi yote yatumwe UEM, na kwa taarifa zaidi kuhusu nafasi hii ya kazi tafadhali tembelea ubao wa matangazo.
Tangazo la 18, usafi. Waliofanya usafi wiki hii ni jumuiya ya Ebeneza, tunawashukuru kwa kujitoa kwao. Watakaofanya usafi Jumamosi ijayo ni jumuiya ya Sifuni, wakifuatiwa na jumuiya ya Sayuni tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2019. Tangazo la 19 ni matangazo ya ndoa. Kwa mara ya kwanza natangaza ndoa zifuatazo zitakazofungwa tarehe 23 Novemba mwaka 2019. Ndoa hizo ni kati ya A, Bwana Johnson Andrew Kisanga, na B, Victoria Mark Bongole. B, Bwana Abel Emmanuel Palanjo, na B, Matilda Joseph Shao. Pia kwa mara ya kwanza natangaza ndoa zifuatazo zitakazofungwa katika mtaa wa Fukayosi. Ndoa hizi ni kati ya Bwana Simon Matonya Banda na Bi Suzana Wilson Mtimka. Bwana Joel Yoram Patual na Bi Faraja Jonas Juakali. Bwana Andrea Charles Mtweve na Bi Tekla Tito Haule. Bwana Emmanuel Amon Mtambo na Bi Maria Juma Ali. Kwa mara ya pili natangaza ndoa zitakazofungwa tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka huu. Ndoa hizi zipo nne. Kwa mara ya tatu natangaza ndoa zitakazofungwa tarehe 9 Novemba mwaka huu. Ndoa hizi zipo tatu. Tunaendelea kuwakumbusha wale wote wanaotarajia kufunga ndoa kuandikisha ndoa zao mapema, yani miezi mitatu kabla ya tarehe ya kufunga ndoa. Semina kwa ajili ya ndoa zitakazofungwa mwezi Januari, Februari, March 2020 itafanyika tarehe 7 na tarehe 14 Disemba mwaka huu. Pia viongozi wa jumuiya, mnaomba kuwakumbusha wale wote ambao wanatarajia kufunga ndoa hivi karibuni kuandikisha ndoa zao mapema. Kwa maelezo zaidi juu ya matangazo haya leo, tafadhali tembelea ubao matangazo. Na huu ndio mwisho wa matangazo yaliandikwa kitabuni. Nawashukuru kwa kunisikiliza na Bwana Mungu awabariki. Matatu ya utatu nayo ni sante sana mzee wa kanisa kwa matangazo, ninaamini yameeleweka vizuri. Niendelee kusisitiza tarehe 16 ni siku ya upimaji ufahamu kwa wanafunzi wa mwaka wa pili ambao wanatarajia kubarikiwa tarehe 24. Niwaombe wazazi, walezi na wadhamini wao wa ubatizo, tufike siku hiyo ya tarehe 16 saa 3 asubuhi. Bwana asifiwe. Lakini pia mbele yetu tuna mchungaji Makundi, amekuwa baraka sana kwenye ibada zetu za Morning Glory na Evening Glory. Mungu akubariki sana baba. Na yeye ndiye atakayetulisha neno la Mungu kwa siku ya leo, na ndiye atakayeongoza maombi ya watoto wetu wa kidato cha 4 wanaotarajia kuanza mitihani yao kesho. Lakini pia kwa wale wa kidato cha 2 ambao wanatarajia kuanza mitihani yao Jumatatu ya tarehe 11. Bwana asifiwe. Ninaamini kila mmoja wetu atasimama kwa ajili ya watoto wetu ili Mungu akafanye kitu kwa miaka 4 waliokaa darasani. Mungu akawavushe, Mungu akaonekane. Bwana asifiwe. Tukakatae roho za magonjwa. Hebu simama kwa ajili ya watoto wetu ili kile ambacho wamekipanda kwa miaka 4 basi Mungu akakidhihirishe katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho dhahiri. Na ninaamini itakuwa hivyo kwa kila mmoja wetu atakaye kwenda kufanya mtihani wa kidato cha 4 kwa mwaka huu. Mungu akamuonekanie. Bwana asifiwe. Lakini pia naendelea kukumbusha tarehe 17 ni siku ya mavuno katika usharika wetu. Ninaomba kila msharika ajiandae kumtolea Mungu mavuno kwa mwaka 2019, na Mungu akupe kujiandaa vema katika mavuno ya mwaka huu wa 2019. Tukamshangaze Mungu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Na Mungu atubariki sisi sote, na Mungu endelee kutuandaa vema kwa ajili ya mavuno tarehe 17. Ibada itakuwa moja, nayo itaanza saa 1 kamili asubuhi. Na Mungu atubariki. Kabla sijamkaribisha mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wetu wa jengo la Sunday School pamoja na ofisi za usharika, mbele yetu kuna wageni, tuna mchungaji. Naomba mchungaji Makundi awakaribishe watumishi wa Mungu ambao wako mbele yetu. Karibu sana. Niendelee kuwapongeza kwaya kuu. Mungu awabariki. Ninaamini hata leo ushindi uko juu yetu. Bwana asifiwe.
Saa sita mchana basi tuungane nao kwenda kuwatia moyo. Tukawashangilie ili wanapoingia basi waingie kwa kishindo na malaika wa Mungu wakiwazingira pande zetu nne na uso wa Yesu Kristo ukienda pamoja nao. Amen. Sante sana kwa matangazo hayo na mimi niwapongeze sana kwa yako. Nakumbuka wakati nikiwepo hapa mlishika nafasi ya tatu eh? Walikuja na kikombe chenye kikombe pamoja na vyeti mbalimbali kuonyesha kwamba wamefanya vizuri walishika nafasi ya tatu. Sasa leo niko tena hapa wameshika nafasi ya pili. Mnongoneze mwenzako mwambie hesabu ni rahisi tu. Walielewa wamshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele na shangwe kuu. Amen. Yaani hilo hata hahitaji kuchungulia. Bwana apewe sifa. Tatu, mbili, nini tena kimebaki? Amen. Mungu awabariki sana. Basi kwa niaba ya mchungaji kiongozi wa usharika huu Dr. Eliona Kimaro, nipende kuwakaribisha sana watumishi wa Mungu ambao wameshiriki na sisi katika ibada hii. Wa kwanza nipende kumuinua mchungaji Mika Le kutoka KKT Dayosisi ya Kaskazini Kati, usharika wa Boai. Karibu sana baba mchungaji, karibu huku nije nikushike mkono. Kwa niaba ya Dr. Kimaro nikushike mkono. Karibu sana katika ibada hii na Mungu akubariki sana. Karibu sana na mara baada ya ibada nikukaribishe sana pale ofisini. Mungu akubariki sana. Lakini mchungaji ameongozana na mwinjilisti Daniel Hando, naye ni kutoka Dayosisi ya Kaskazini Kati, usharika wa Boai. Baba mwinjilisti, karibu sana. Karibu nikushike mkono kwa niaba ya mchungaji Dr. Kimaro kukaribisha sana katika usharika huu. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Karibu sana. Basi tuwapokee watumishi hawa kwa matatu ya utatu, nayo ni Mungu awabariki sana na karibuni sana. Mshike jirani yako mkono, mwambie na wewe pia unakaribishwa. Amen. Mungu akubariki sana. Sante sana. Naomba tutoe kwanza sadaka ya ahadi na jengo na mfuko wa elimu. Mara baada ya sadaka basi nitamkaribisha mzee Macha kwa ajili ya lile tangazo lake la ujenzi na uwekaji wa furniture katika ofisi zetu na madarasa yetu ya Sunday School. Kwa ya uinjilisti wa msifu Mungu napotoa sadaka ya ahadi, jengo na mfuko wa elimu. Karibuni tumtolee Mungu sadaka. Thank you.
Ila onaeki aje majini asiye na
pesa aje kununua. Kwa nini kununua visivyo na thamani? Joni kwake Bwana Yesu mununue vya thamani. Kwa nini kununua visivyo na thamani? Joni kwake Bwana Yesu mununue vya thamani. Utajiri na heshima viko mikononi mwake. Utajiri na heshima viko mikononi mwake. Bila ona hekimu aje majini, asiye na pesa aje kununua. Bila ona hekimu aje tatu ya utatu nayo ni Mungu awabariki sana. Karibu sana Dr. Macha. Bwana asifiwe. Leo ni siku ya fungu la kumi. Kama hujapata bahasha, basi inua mkono wako mahali ulipo ili wazee wa kanisa waweze kukuhudumia. Lakini pia andika maombi yako, kuna makaratasi ya maombi. Tutafanya maombi kwa ajili yako ili Mungu akaonekane katikati ya maisha yako. Karibu sana mzee Macha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mheshimiwa baba mchungaji Victor Makundi, mheshimiwa parishweka, wazee wa kanisa na washirika wote, nina furaha sana kusimama mbele yenu tena siku ya leo baada ya wiki iliyopita kusimama tena hapa, na itikio lenu lilikuwa itikio zuri. Tunamshukuru Mungu sana kwa hilo. Tunaomba mjishangilie makofi mengi mengi kabla tujaendelea mbele. Bwana asifiwe sana. Kama nilivyoeleza juzi, tulikuwa tuna shida kama mchungaji alivyoeleza siku chache zilizopita kabla hajasafiri, kwamba tunatakiwa tuweke furniture kwa ile jengo letu ambalo wote mlilichangia. Na kama mnavyojua, hili ni tangazo lenu kwa ujumla, tunakumbushana tu, wote mnajua, watu walitusikia kwenye vyombo vya habari na wengine wametusikia kwenye matangazo waliokuwa kanisani siku ile. Lakini tunaamini kwamba wako watu ambao hawakuepo kanisani juzi Jumapili, kwa hiyo leo wapo, ndio maana tumesimama tena hapa kuwakumbusha. Tunapenda kuwakumbusha kuhusiana na jambo la furniture. Ni kweli katika ujenzi bado tunadaiwa na contractor,
ambazo hela ziko mkononi mwenu kwa maana ya wale watu walioahidi, lakini sasa tumekuja kwenye hatua nyingine ya furniture kwa sababu tunapanga kufungua ili jengo siku ya tarehe rasmi haijawepo, lakini mwanzoni mwa Desemba, na tunaona tuna mwezi mmoja tu. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wale walioahidi juzi. Watu wengi walitoa ahadi ya kununua furniture ambazo nitazieleza muda mfupi ujao, lakini ahadi zao wengi wameshaanza kutimiza, na ambao wametimiza hadi sasa tayari tumeshazifanyia kazi. Mnaweza kuona kama wapiga picha waliweza kupata picha, tumeshaanza kuweka ya condition kule ndani baadhi ya vyumba kutokana na hela mlizotoa kati ya Jumapili iliyopita mpaka jana. Tulizitumia vizuri, tumeshaanza kutoa order baadhi ya vitu. Tumeshafunga ya condition kwenye room kama room 4 hivi. Kama kwenye picha mkizipata mnaweza mkarusha washirika wazione kwa zile sadaka zenu mlizotoa. Ningependa pia kuwakumbusha watu walioahidi kwa maana ya kwenye zile fomu watu walijaza kwamba watatoa kati ya juzi kwa maana ya Jumatatu mpaka leo. Kwa wale watoa ahadi, mhasibu yuko pale nyuma na wazee wa kanisa wapo huku ndani, unaweza kumpa tu hela zako kama ulivyoahidi, atakupa receipt. Lakini kwa wale ambao hawakuwepo juzi, labda tueleze vizuri. Mnaweza mkaangalia kwenye picha kule, mtaweza kuona baadhi ya vitu vimeshaanza kufungwa, baadhi ya vitu mbalimbali vimeshaanza kufungwa, vioo na vitu vingine. AC mtaziona kule zimeshaanza kufungwa kutokana na hela mlizotoa kwa wiki moja tu. Bwana asifiwe sana. Hakuna makofi hapo. Hela zenu zimetumika vizuri. Lazima mjishangilie kwa kweli. Bwana asifiwe sana. Basi kwa wale ambao hawakuepo, unaweza tukataja aina ya furniture ambazo tunazihitaji. Kwa hiyo nitamkaribisha katibu bwana Shayo ataweza kuzitaja hizo ambazo zinazohitajika, na fomu wazee wanazo huko. Tunaomba wote ambao hawakujaza juzi waweze kujaza leo. Najua shemeji yangu pale hajajaza, kwa hiyo atajaza leo, na wale watakuwa na kama ofisi itakavyoruhusu hapa, mchungaji atakavyoruhusu, unaweza ukaja mbele ukatoa ahadi yako hapa. Lakini kabla ya hapo, bwana Shayo, naomba uwatajie vile vitu na thamani yake ili uweze kuchagua ni kitu gani ambacho unaweza kutusaidia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mchanganuo wa samani kwa ajili ya jengo la Sunday School, gharama yetu inaanzia kiasi cha chini kabisa kuanzia 1050 na kuendelea juu. Tasoma kwa haraka kidogo. Item ya kwanza ni smart TV set ya inchi 65 kwa ajili ya ukumbi wa mikutano. Inahitajika moja na gharama yake ni shilingi ₪3,800,000. Item ya pili ni makabati ya nyaraka na vitabu, yani filing cabinet, inatakiwa tatu na gharama ya kila moja ni ₪3,500,000. Item ya tatu ni sofa seat kwa ajili ya watu watatu, 3 seaters, zinatakiwa 4, gharama ya kila moja ni ₪2,500,000. Item ya nne ni meza ya mchungaji, yani executive L shaped table, inatakiwa moja, kwa gharama yake ni ₪2,500,000. Item ya tano ni smart TV inchi 40, zinatakiwa 4, gharama kwa kila moja ni ₪2,500,000. Item namba sita ni meza ya mikutano, zinatakiwa 2, gharama kwa kila moja ni ₪1,800,000. Item namba saba ni makabati ya nguo, yani wardrobes, zinatakiwa 2 na gharama kila moja ni ₪1,500,000. Item namba nane ni namba nane mpaka namba kumi ni air conditioners, kuna 24,000 BTU, 18,000 BTU na 12,000 BTU, na gharama zimeainishwa pale. Item namba 11 ni sofa seat ya mtu mmoja, zinatakiwa 3, gharama yake ni ₹800,500 kwa kila moja. Item namba 12 ni meza za watumishi, L-shaped workstations, zinatakiwa 4, kwa gharama ya ₹800,500 kila moja. Item namba 13 ni smart TV inchi 32, inatakiwa moja, kwa gharama ya ₹800,500. Item namba 14 ni viti high back swivel executive chair, inatakiwa moja,
kwa 600,500. Item namba 15 ni meza, size imeainishwa, zinatakiwa 4 kwa gharama 520 kila moja. Item namba 16 ni executive chairs, yani viti zinatakiwa 28 na gharama 400,500 kwa kila moja. Item namba 17 ni benchi za wageni, yani waiting chairs, zinatakiwa 8 kwa gharama 400,500 kila moja. Item namba 18 ni meza za watoto kwa ajili ya Sunday school, zinatakiwa meza 21 kwa gharama 430,000 kila moja. Item namba 19 ni meza za watoto za duara, zinatakiwa 2 kwa gharama 400,000 kwa moja. Item namba 20 ni meza za kawaida za ofisini, yani coffee table, zinatakiwa 6 kwa gharama 400,000 kwa moja. Item namba 21 ni meza za watoto, meza ya watoto inatakiwa 1 na vipimo vimeainishwa kwa shilingi 380,000. Item namba 22 ni viti, mid-back swivel chair, zinatakiwa 2 kwa gharama ya 350,000. Item namba 23 ni shelf za vitabu vya watoto kwa madarasa ya Sunday school, zinatakiwa shelves 8 kwa gharama ya 280,000 kila moja. Item namba 24 ni meza, vipimo vimeainishwa, inatakiwa 1 kwa gharama ya shilingi 260,000. Item namba 25 ni viti kwa ajili ya watumishi, na wamespecify pale ni door and chairs, zinatakiwa 30 kwa gharama ya 200,500 kila moja. Item namba 26 ni viti vya walimu, vinatakiwa 4 kwa gharama ya 100,500 kila kimoja. Zulia kwa ajili ya watoto wadogo, linatakiwa 1 kwa gharama ya 100,500. Viti vya watoto vinatakiwa 70 kwa gharama ya 80,000 kila kimoja. Makabati ndogo, yani credenza unit, zinatakiwa 2 kwa 80,000 kila moja. Na item ya mwisho ni viungu vya maua, yani flower pots, zinatakiwa 17 kwa gharama ya shilingi 50,000 kila moja. Bwana Yesu asifiwe. Basi hizi form wazee wanazo, kama ilivyoonyeshwa kwenye screen pale, wazee wanazo. Kwa hiyo ni swala wewe kuchukua tu hii form kama hii. Hii peji ya kwanza unajaza details zako zimeelekezwa pale, na fomu ya pili unaweka tiki ya kitu unachokitaka, kama unakiweza chote au unataka nusu yake. Kwa mfano kama kuna kiti cha mchungaji au meza ya mchungaji, kama ni shilingi 250,000, 2,500,000, na kama unataka kulipia sehemu labda shilingi 500,000, ni swala kukata tu pale, unasema nitalipa hapo shilingi 500,000, unaweka tiki, unamrudishia mzee wa kanisa. Wazee wote wana fomu huko, tunaomba ushiriki. Kuna kiwango cha chini kabisa 50,000, lakini tutapokea hata chini ya 50,000. Maana hicho chombo kinachouzwa chini ya 50,000, unaweza ukakata vile vile, ukasema unaweza kununua nusu yake, ukaamua kulipa 25,000. Kwa hela yoyote ambayo uko nayo, ili mradi ushiriki, tunakushukuru kwa hiyo sadaka yako. Na yoyote, kwa kweli ni matumaini yangu hakuna mtu atakayekosa hela yoyote. Tunapokea hata 10,000. Ni swala la kuandika pale uko tayari kulipa shilingi ngapi. Tunasisitiza kwamba kila mtu ashiriki, kwa sababu jengo ni la kwetu wote. Umeshiriki toka mwanzo huku mwisho, jitahidi kumalizia. Tafadhali tunakuomba sana tushiriki pamoja. Bwana asifiwe sana. Kwa hadi sasa hivi tuna sehemu ndogo sana. Hizi fomu ambao wameshajaza ni watu wachache kusema kweli. Kulingana na nyie wingi wenu mlivyo hapa, hapa tuna zaidi ya watu 2,000. Lakini fomu hata hajafika hata 500 ambazo zimegawa. Kwa hiyo ina maana wengi wenu bado hawajashiriki. Kwa hiyo ni matumaini yangu fomu zote wazee walizoshika mkononi zitaisha, na pengine tutaenda kuchapisha nyingine kwa haraka haraka. Bwana asifiwe sana. Tunaomba mtu anyoshe mikono, mtu anyoshe mkono. Kama hajaona, nyosha tu mkono, mzee wa kanisa atakuona. Wazee wako maeneo yote, asante sana. Kuna mmoja yuko pale katikati, nyosha tu mkono. Popote kule nje wazee wana fomu, kote wazee wana fomu. Lakini nadhani mngesubiri kidogo mchungaji aombee kwanza ili jambo, alafu ndo wazee. Naomba wazee tusimame hapo, na wale wanaojaza hebu wasimame kwa muda mfupi tu. Mchungaji, tunakuomba uombee ili jambo ili uweze kupata baraka zako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwenye vitu ambavyo huwa mimi huwa navipigania, na hii nataka niseme na wewe ili upate kuelewa, ni vitu vinavyotumika kwenye ofisi.
za usharika. Sikiliza nikwambie, unaweza ukachangia sadaka yako ukasema nanunua kiti cha mchungaji. Hata kama umechangia shilingi 1,000, hata kama ni shilingi 10,000 au umekinunua chote, mimi nikwambie kila mchungaji atakayekaa kwenye hicho kiti au atakapokaa kwenye hicho kiti akiomba, lazima hayo maombi yakufikie, hata kama hajakutaja jina lako, kwa sababu sadaka ina tabia ya kuzungumza. Biblia inasema damu ya Yesu kama sadaka inanena mema. Kasome kwenye Ibrania 12:24, inazungumza siku zote. Wewe umechangia meza, nikwambie kila atakayetumia ile meza kuhudumia watu wa Mungu, Mungu hawezi kusahau jina lako. Nenda kamuulize Cornelio, hakwenda kanisani, hakuwa mlokole, lakini alitoa sadaka. Mungu akamwambiaje Petro? Sadaka ya Cornelio naiona hapa kwenye madhabahu yangu. Yeye ametoa kanisani, lakini Mungu mbinguni aliona kwenye madhabahu, na akamwambia, nenda kwa Cornelio, peleka majibu ya jambo moja tu ambalo amelibakiza kwenye maisha yake. Sikiliza mtu wa Mungu, nilikuwa nasoma kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 7, habari za Gideon. Biblia inasema vita iko mbele yao. Gideon kakusanya jeshi kubwa la watu. Mungu akamwambia Gideon, katikati ya watu sioni kama tunaweza kwenda kushinda hii vita. Waambie ambaye ana mashaka na kutetemeka na kuogopa na kufikiri kwamba furniture haziwezi kununuliwa kwenye usharika huu, waambie warudi nyuma. Biblia inasema katikati ya vita, katikati ya kwenda kuwapiga maadui, jeshi la watu 22,000 likarudi nyuma. Unaenda vitani, watu 22,000 walikuwa ni waoga, walikuwa wanatetemeka, na Mungu alipoangalia akasema hawa wakienda na sisi vitani watatutia uoga. 22,000, kasome kitabu Waamuzi mlango ule wa 7, utaona hizo habari, wakarudi nyuma. Mungu akamwambia Gideoni, bado nahitaji watu wachache watakaoifanya hii kazi kwa moyo na taifa lipate ushindi. Wakasogea mbele, akamwambia ise wapeleke mtoni kwenda kunywa maji hao waliobaki. Watakaopiga magoti na kunywa maji waeke pembeni, na watakaolamba maji kama mbwa, unachota unalamba kama mbwa, waeke pembeni. Biblia inasema walichota maji watu 300 tu, wakayalamba kama mbwa. Mungu akamwambia hao wote waliopiga magoti, maana yake wamekiri kushindwa. Unapiga magoti ukiwa vitani, adui akija mpaka unyanyuke ulipopiga magoti, mtapigwa muuawe, warudi nyuma. Na maandiko yanasema Gideon alikwenda na watu 300 kwenye vita, na Israeli ikapata ushindi mkuu. Na wahitaji watu 300 watakaoungana na Gideon wa usharika huu, mchungaji Eliona Kimaro, ambao wanasema inawezekana, inawezekana, na tunaweza kumaliza hii vita. Nahitaji watu 300 pekee. Kama ni mmoja wao, punga mkono katika jina la Yesu aliye hai, ambaye anasema inawezekana. Watu wanaosema inawezekana, nyosha mkono, punga mkono wako. Watu wanaosema inawezekana, wanaosema inawezekana, wampungie Bwana mikono. Hao ambao wana utayari wa kwenda kupigana hii vita. Sijui mwenyekiti, ngoja kwanza. Unajua mimi napendaga nianze na wanyumbani. Sawa, kilio kinaanzia ndani. Wazee wa kanisa walisha pledge wote? Bado. Na tulikuwepo nao pale ndani tukifanya sala. Walikuwepo eh? Wazee ambao mlikuwepo safari Jumapili na leo mpembo, naomba mnipungie mkono. Wazee wa kanisa ambao Jumapili hamkuwepo lakini leo mpo. Ehe, changamkeni, sogeni hapa mbele. Nyinyi ndio mnakaa karibu na Gideon na hizo ofisi mnazitumia pamoja na Gideon, hebu changamkeni hapa mara moja. Wazee wa kanisa ambao hamkuwepo lakini leo mpo, hata kama uko nje, njoo mara moja. Wewe unakaa karibu na Gideon. Aya, wale wengine ambao wanataka kuja kuungana na wazee, nao nawaomba wasogee hapa mbele, mashujaa wa imani. Sikiliza. Kuna siku moja nilikuwa natafuta furniture za ofisi yangu.
Ilikuwa ajabu sana. Niliposema hivyo akaja mtoto mdogo wa Sunday school. Akaniletea kalamu. Kalamu Obama moja. Akanambia mchungaji nimekuja na kalamu hii moja. Tangu nimesoma sio ni chekechea, sijawahi kutumia kalamu ikaisha. Milele sikuwahi kutumia peni mpaka ishe nikiwa nayo, haiwezekani. Nitaitumia siku mbili nitaipoteza, nitatafuta na nyingine. Lakini ile kalamu ya ule mtoto nilihakikisha nimeitumia mpaka imeisha. Na ukija usharikani kwangu utaiona nimeitundika, ni kalamu yangu ya kwanza ya ukumbusho kuhakikisha kwamba nimeitumia mpaka wino. Hii Obama sio ya shilingi 100 sio 150. Ndo kalamu iliweka historia kwenye maisha yangu ya kuitumia mpaka ikaisha. Leo nataka watu watakaweka historia kupitia sadaka yao. Ili ni zoezi dogo sana la furniture. Unajenga jengo kama hilo alafu unaumiza kichwa kwa ajili ya furniture. Ni zoezi dogo sana. Wachaga wenzangu wa Marango tunasema hicho kitu unoke rumbu uta. Unakata kama utambi tu mara moja pa umemaliza. Naomba tunaanza na hawa wazee, lakini nahitaji wengine ambao wanataka kuja kusema. Wakati mwingine kusema nako ni ushindi. Nyosha mkono unayetaka kuja kusema. Hata kama ni 500, asante sana. Njoo tu. Njoo wewe ambaye unataka kuja kusema, njoo. Njoo hapa mbele. Yanyuka tu, wala hata usimwangalie jirani yako, usisubiri kuletewa fomu. Vitu vingine unahitaji kujipa ujasiri, vitu vingine unahitaji kusema ya kwamba mimi sitapiga magoti. Njoo tu dada. Ule alikuwa anakuja yuko wapi? Nimemwona mmoja alikuwa anakuja. Kama Gideon, njoo. Ehe, njoo rafiki, njoo. Njoo rafiki wangu. Kuna mashujaa wa imani. Mungu ina mbingu zinatafuta watu wa design hiyo watakaosema siwezi kukaa kimya wakati nyumba ya Bwana inakaa ukiwa. Njoo tu. Njoo dada, njoo na kusubiri. Eh, tunawasubiri. Njoo rafiki. Njoo mama, asante sana. Mungu akubariki sana. Njoo. Wale ambao wanataka kusema, hawataki ile darasa la Nikodemo la kwenda usiku, wanataka kusema, njooni hapa mbele. Sante sana kaka, Mungu akubariki sana. Hiyo hatua unayopiga utabaki kama ulivyo. Mungu atataka kufanya kitu kwa ajili yako na nataka niombe pia kwa ajili yenu. Njoo tu. Nyanyuka njoo tu, wewe ambaye unataka kusema njoo. Hii ni nafasi yako. Njoo. Njoo. Mungu akubariki sana mama. Sante sana, njoo. Wale ambao wanataka kusema, usijishauri, usisubiri fomu ikujie. Fomu itakujia hata kama utaki kusema. Lakini nitaka hawa kwanza ambao wanataka kutamka. Na Mungu ataenda kubariki hivyo vanzo venu. Mbingu zitatikisika kwa ajili yenu. Karibu dokta kwa ajili ya hawa wanaosema, alafu tutaendelea. Karibu, asanteni sana, njooni tu. Njoo tu. Hiyo hatua yako ni muhimu sana. Uweze jua ni kitu gani ambacho Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako. Njoo tu. Hata kama uko nje bado una nafasi ya kuja hapa mbele kabla hujapewa fomu. Njoo tu. Sante dada, njoo. Tunakupa hii nafasi, hatua yako ni muhimu. Hatua yako ni muhimu mama, njoo tu. Wala usiogope. Sikiliza, hata kama ni shilingi 500 ina kazi kwenye madhabahu ya Bwana. Praise wako wapi, nataka tuimbe le hakuna usilo weza. Nataka tumwambie Mungu hakuna asiloweza. Anaweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu. Njoo tu, usipate shida hata kama ni kidogo. Mungu anabariki kidogo wenye chakula haba. Biblia inasema wananenepa mili. Hata kama uko kule nje, njoo mwambie Mungu hakuna usiloweza. Karibuni praise wakati wengine wanakuja kutoka kule nyuma na kutoka sehemu mbalimbali. Njoo tu useme pamoja na sisi. Nataka tukishaimba pambio ile kwa ufupi tutafanya maombi ili unapojaza hiyo fomu na hata kama umekaa huko umeshindwa kuja uweze kufanya kitu ambacho ni kikubwa na mbingu zijue ya kwamba Mungu yuko mahali hapa. Njoo hata kama uko nje, karibuni wenzangu muimbe. Nyie mlioko hapa mnajeukia huku mbele, pangeni tusogeni, jeukia huku mbele. Jeukia tu huku mbele. Kama unakuja njoo, bado nafasi ipo. Unaweza kusimama, mwambie Mungu hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza.
kanisa tusimame maana hakuna asiloweza. Ndio Bwana. Kweli mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Simba wa kabila la Yuda, hakuna usiloweza katikati ya kanisa, katikati ya taifa, katikati ya watoto wako. Baba, tumesimama mbele ya madhabahu yako, mbele ya kiti chako cha enzi. Mungu wa rehema, Mungu wa huruma, asante hata kwa ajili ya maono makubwa kabisa ya kujenga ofisi pamoja na jengo la watoto. Asante kwa ajili ya watumishi wako waliosimama katika madhabahu yako. Asante hata kwa ajili ambao walijaza fomu wiki iliyopita. Asante hata kwa ajili ambao watajaza fomu siku hii ya leo. Baba, tunakiri ya kwamba hakuna usiloliweza. Jambo hili ni la kimungu, mfalme wa amani. Kila anayetoa sadaka yake, mfalme wa amani, hukamtazame kwa jicho la huruma kama yule mwanamke mjane wa pale Serepta. He Mungu liye hai, alikubali kutoa kwa ajili ya watumishi wako, na hawa wa leo, e Bwana, wamekubali kusimama na ushujaa, wamekubali kusimama na Gideon wa usharika huu ambaye ni mchungaji Dr. Iliona Kimaro, wamekubali kusimama na kamati ya uhamasishaji na ujenzi wa jengo la ofisi pamoja na Sunday School. Baba mfalme wa amani na Mungu wa majeshi, tunajiweka mikononi mwako. Roho Mtakatifu, endelea kuachilia baraka zako juu yao, na ijulikane ya kwamba Mungu upo katikati yao. Kila atakayejaza fomu, kila atakayeahidi, kila atakayetoa, e Bwana, nenda katikise mbingu kwa ajili yake. Nenda kaondoe vikwazo, e Bwana, vya kiuchumi vilivyoko mbele yake. Wako wanaotoa sadaka hii kwa machozi, wako watakaojizuia kula vyakula vizuri kwa ajili ya kukamilisha jambo hili, e Bwana. Na ijulikane, Mungu ambaye utakwenda kutikisa mbingu kwa ajili yao. Jehova Nisi, Jehova Ire, endelea kuwashika, endelea kuwabariki, endelea kuwaonekania katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asante hata kwa ajili watakaotuma kwa njia mbalimbali za simu. Mungu kapate kuwaonekania katika damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Limidiwe na libarikiwe jina lako tangu sasa na hata milele. Amen. Asante, unaweza ukakaa. Hawa wenzetu watakuwa wanataja hapa na kujaza. Nikumbushe kuna wenzetu ambao wako nje ya nchi,
Na wiki hii nilipokea pia sadaka ya jengo hili la Sunday School shilingi 100,000 kutoka Marekani, waliituma moja kwa moja kwangu. Kwa baadaye kamati mtaniona ili pale kwenye simu niangalie jina lake, na alinitumia huyo mtu, alipata namba yangu kwenye kipindi ambacho nafundisha hapa, na akatuma akasema ni sadaka yangu kwa ajili ya jengo la Sunday School kwenye usharika wa Kijitonyama. Kwa hiyo alinitumia mimi, naomba pale ofisini daktari utaniona ili niweze kukupa hiyo fedha, lakini pia niweze kukupa jina lake. Hebu mshangilie Mungu kwa ajili ya hao. Wako mbali lakini wanasema wanatembea na kina Gideon. Wakati zoezi hili linaendelea, nyosha mkono wako pale mahali ulipo, wazee wa kanisa waweze kukuletea fomu wakati zoezi la hapa mbele linaendelea. Nyosha tu mkono, wazee wachache wabaki kwa ajili ya hawa. Nyosha mkono ambaye unataka kupokea hiyo fomu, ujaze kile ambacho Mungu anakuwezesha. Naona mikono mingi tu kule, wazee wa kanisa msaidiane. Hadi kule nje nyosha mkono. Karibuni waanze kusema wale wazee, alafu wengine tuendelee. Karibuni. Mzee Msuri. Mzee Msuri alikuwa New York Marekani. Karibu. Sante. Nyosha tu mkono, nyosha mkono wazee wakuone, wakuletee form. Bwana nyosha, naona wazee kuna mikono iko huku. Nitatoa shilingi 1,000,000 kwa ajili ya kazi hii bwana. Shilingi 1,000,000, asante sana. Napata fomu tajaza. Mzee Msuri alikuwa Marekani, ni Nia Mbaga, na wewe utatoa 1,000,000 pia. Bwana asifiwe. Aongea mwenyewe. Anaweza katoa hata zaidi, maana pia baadaye nitampa salamu kwa niaba ya mchungaji. Karibu sana. Bwana asifiwe. Mimi nitatoa item namba 27 kwa ajili ya watoto. Mungu awabariki. Asante. Item namba 27 jumla 1,000,000 umesema jumla. Bwana kubariki sana. Mzee mwingine, mzee Olotu. Olotu wewe ulikuwa California, ongea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitatoa shilingi 1,000,000. Tubarikiwe sana. Kuna mzee mwingine? Hakuna. Tekla. Item namba ngapi? Changia 200,000. Kwa kubariki sana. Sante. Wale wengine wote sasa mpiti hapa, kila mtu atatamka tu jina. Wewe tamka tu alafu utaenda kujaza fomu, tamka utapewa fomu. Naweza kupitia hapa. Wakati wengine mnaendelea kujaza, wazee naomba kuna mikono kule nyuma kabisa. Kwa moyo mmoja. Lazaro. Natoa shilingi 10,000 kwa moyo. Asante sana Masai. Kubariki sana Lazaro Masai. Mwingine? Unajua si kule kwetu kaskazini. Hiyo jezi ya Kimasai tunaita 10,000 maana ni shuka ya Masai. Asante sana. Mtwara. Lakini nimeguswa kuchangia sehemu kidogo ya kitu cha mchungaji 30,000. Asante sana. 30,000 mtu anapokea. 30,000 mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nitachangia shilingi 200,000 kwa ajili ya kiti cha mchungaji. Shilingi 200,000 kwa ajili ya kiti cha mchungaji. Asante. Bwana asifiwe. Mimi nitachangia 200,000 pia kwa ajili ya kiti cha mchungaji. 200,000 pia kwa ajili ya kiti cha mchungaji. Asante. Nyosha tu mkono wazee kuletee fomu, mtu wa Mungu. Amen. Familia ya Mwalemba itachangia 1,000,000. Asante. Shilingi 1,000,000. Asante sana. Mwape fomu wazee, wagawe fomu hao wanapita. Bwana Yesu asifiwe. Gloria Eliatu, nitachangia 40,000. Asante sana. Chukua fomu Gloria Eliatu, chukua fomu pole. Senior citizen. Bwana Yesu atupiwe. Amen. Tachangia meza ya mchungaji shilingi 150,000. Asante sana, barikiwe sana. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Godwin, nachangia 500,000 kwenye meza ya mchungaji. Asante sana, 500,000 kwenye meza ya mchungaji, wazee mpe fomu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Sinivia, nitachangia shilingi 20,000. Asante sana, tupokea sadaka. Asante sana. Neema Manase, nitachangia item namba 27 na tuongezee 50,000. Asante sana. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nitachangia shilingi 50,000 kwenye kiti cha mchungaji. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waamsho nachangia shilingi 50,000. Kwa yote. Kwa hiyo waamsho. Asante. Mko waimbaji wangapi? Waamsho. Mko waimbaji wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja kwanza, waamsho mko wangapi waimbaji? 30. Mkiweka 10,000 hapo, kila mmoja tu 300,000 aiwezi washinda. Wapigieni waamsho makofi na vigelegele.
Eh, wani watu 30 si 10,000 tu mnaweka 300,000 hapo inajaa jamani, si ndio? Amina, uamsho tupungiane mkono. Amen. Mungu awabariki sana. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya mtoto wangu Hilda Emmanuel ambaye anafanya mtihani wa form 4 kesho, anatoa 100,000. Shilingi 100,000. Asante sana. Jina lako, mpe jina hapo, mpe jina hapo. Hiyo ikaote hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Talent Rasto Mushi, nachangia meza ya mchungaji shilingi 500. 500. Asante sana. Mushi, Mungu akubariki sana. Meza ya mchungaji utaiona siku sio nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Jevita Kitambi nachangia 100,000 kwa ajili ya meza ya mchungaji. Asante sana. Ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Priska, nachangia viti vya watumishi 50,000. Asante sana. Ubarikiwe sana, fomu kabisa pale. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Margaret Dame, nachangia kiti cha mchungaji 10,000. 10,000. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Violet Minja. Mimi nitatoa mshahara wangu wa mwezi wa 11 shilingi 700,500. 700,500. Wakubariki sana sana sana, ubarikiwe. Mama, kapu lako lisitindikiwe unga wala chupa yako isitindikiwe mafuta. Mungu akubariki. Mimi nitachangia 30,000. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Caroline, nitachangia 200,000 kwenye meza ya mchungaji. 200,000. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tulieni sasa, mama anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Tachangia 200,000 kwenye kiti cha mchungaji. Asante sana. Barikiwe sana mama. Bwana Yesu asifiwe. Nachangia kiti cha mchungaji 50,000. 50,000. Asante sana. Bwana asifiwe. Naitwa Esther Nkambo, nitachangia 100,000 kwenye kabati la nyaraka. Asante sana mama. Mungu akubariki. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitachangia $100,000 kwa ajili ya items za watoto. Asante, $100,000. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitachangia 50,000 kwenye kiti cha mchungaji Margaret Malai. Kiti cha mchungaji. Asante sana. Ubarikiwe sana Margaret Malai. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Gideon Mushi, nitachangia item namba 30. Chungu kimoja cha maua. Asante sana. Chungu kimoja cha maua. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Dorcas Menali, nitachangia 10,000. Asante, ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Evelyn Mwambongo, nitachangia executive table 20,000. Asante sana. Asante sana mwenyekiti. Mwenyekiti, wakati wanaendelea naona kwaya uinjilisti wana kikao. Asanteni sana. Mkimaliza mwakilishi aje basi mara moja aje aseme. Mungu awabariki sana uinjilisti. Mwakilishi atakuja kusema eh? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Winnie Kiraya, nitatoa shilingi 50,000 kwa ajili ya viti vya watoto. Asante sana, ubarikiwe sana. Kama fomu umeshajaza utaiacha hapa. Kama unaendelea kujaza huko utamkabidhi mzee wa kanisa. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Caroline Ngatina, nitachangia 100,000 kwenye meza ya mchungaji. 100,000. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Kelvin Pius Chua, nachangia 100,000 kwa ajili ya zulia la watoto wadogo. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mlavi Mawala. Item namba 29, makabati madogo, nitalipa yote mawili. Asante sana. Ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Dr. Baraka Kadiva, nitachangia viti vya watumishi 100,000. Asante sana. Ubarikiwe sana Dr. Baraka Kadiva, lete mkono huku. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Beatrice Siriko, nitachangia 200,500 kwenye kiti cha mchungaji. 200,500 kiti cha mchungaji. Barikiwe, mpe fomu. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Catherine Ulomi, nitachangia 500,000 kwa ajili ya meza ya watumishi. 500,000 meza ya watumishi. Barikiwe sana mama. Bwana Yesu asifiwe. David John, nachangia 20,000. 20,000 na analipa cash. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Sara Hudson, nitachangia 20,000 kwa ajili ya meza ya mchungaji. 20,000 meza ya mchungaji. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Alpha, nitachangia 50,000 kwenye kiti cha mchungaji. Apewe fomu hiyo, wazee tuwagawie fomu hao wanaokuja ambao hawana fomu. Bwana Yesu apewe sifa.
Naitwa Elimonisia Minja. Kwa niaba ya mwanangu anafanya mtihani wa form 2, nitachangia shilingi 200,000 kwenye kiti cha mchungaji, nitaituma kwa njia ya M-Pesa. 200,000 kwenye kiti cha mchungaji. Wapewe fomu, wapewe fomu wao, chukua jina lake. Wazee wape fomu. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Proskovia Mojumba, nitachangia 100,500. 100,500, asante sana. Fomu, chukua fomu, andike jina lake pale. Kwa jina nitwa Salem Kihwelo, nitachangia shilingi 10,000 viti vya watoto. Asante sana. Sana. Na melipa, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa David Karle Kweka, natachangia shilingi 45,000. Shilingi 45,000, asante sana, na melipa, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Goodluck Godoni Kusekera, nitachangia 50,000. 50,000, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elmaria, nitachangia 100,000 kwenye kiti cha mchungaji. 100,000 kiti cha mchungaji, asante. Bwana asifiwe. Kwaya vijana tachangia 100,500. Kwaya vijana 100,500, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Fadhili Mwaijumba, nachangia shilingi 30,000. Shilingi 30,000, Fadhili. Kwa injilisti bado kikao kinaendelea. Na kwaya kuu kikao kinaendelea. Kwaya kuu tayari eh? Aya, kwaya kuu tayari, Mungu awabariki sana. Uinjilisti tayari? Naona kikao kimeisha sasa, labda mwenyekiti anataka kusimama sasa. Ehe, mwenyekiti wa kwaya uinjilisti, asante. Mwinjilisti naye amekuja. Tumpe mike naye aseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na mchungaji wangu wa usharika wa Boy, tunakabidhi shilingi 50,000. 50,000, tuwashangilie kwa makofi mengi mengi na shangwe na vigelegele vya kutosha kabisa. Sante sana, sante sana. Mungu awabariki sana, sadaka hiyo ikapate kuota. Kwa injilisti wameenda studio, Mungu awabariki sana, tuendelee kuwaombea. Mungu awabariki. Ambaye bado hujapata fomu, kama hujapata fomu ili tuendelee na ibada, nyosha tu mkono wako. Hujapata fomu na ulihitaji hiyo fomu. Asante, Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe. Baba mchungaji tunakushukuru sana. Wapendwa tunawashukuru sana kwa itikio lenu. Itikio lenu ni zuri. Mungu awabariki sana sana sana. Pia tunaendelea kupata fomu nyingi na ahadi nyingi zinatoka kwa watu mbalimbali wanaotusikia. Muda hautoshi kuwataja kwa majina, lakini wiki hii tumepokea watu wengine ambao sio washirika wa hapa, walitusikia tu kwenye vyombo vya habari kama vile YouTube na radio, wakaanza kujitokeza. Tumepokea sadaka mbalimbali na hii tulizopokea tunawashukuru sana. Tunaomba basi zitufikie kwa wakati ili tuweze kununua hizo samani kama tulivyotakiwa kufanya. Bwana asifiwe sana. Itakuwa si afya, tumetoa ahadi hapa nzuri alafu baadaye tena inakuwa baada ya mwezi miezi miwili samani hazinunuliwi, itakuwa kwa kweli sio jambo jema. Mungu awabariki. Na baba mchungaji nakushukuru sana. Matumaini yangu hata wale wa kwa Yakumu mlishaahidi, lakini pengine mnaweza mkafikiria wiki ijayo mkaahidi tena. Mungu awabariki. Tutakutana huko kwenye ndoa, tunazungazunguka kule. Asante sana. Mkiniona nyie nipeni ahadi tu huko barabarani, wala msiogope. Bwana awabariki. Santeni sana na Mungu awabariki. Nimkaribishe mzee Nia Mbaga, ana salamu kutoka Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa mchungaji, Mheshimiwa Parish Weka, sio kanisa pamoja na washirika wote, ninawasalimu katika jina la Bwana. Ninamshukuru Mungu sana. Tunaomba nitumie dakika chache tu, nina salamu fupi kutoka kwa mchungaji. Mchungaji wetu Dr. Eliona Kimaro aliomba nilete salamu hizi katika ibada hii. Tunashukuru sana kwa ajili ya safari tuliambatana naye kwa ajili ya safari ya huduma kuelekea kule Marekani katika majimbo tofauti kwa ajili ya huduma. Tulianzia pale Michigan kwa marafiki zetu wale wa Our Saviors
Lutheran Church ambapo tulifika pale kwa mara kwa tulianzia safari pale na tunashukuru Mungu kwamba tulikuwa na huduma mbalimbali na mchungaji wetu alipata neema pia ya kuhubiri siku ya Jumapili katika ibada zote mbili. Mchungaji Paul ambaye ni mchungaji kiongozi katika usharika ule rafiki pamoja na washarika wote wametuma salamu sana na walibarikiwa sana na uwepo wetu mahali pale, lakini zaidi kwa ajili ya huduma ambayo mchungaji wetu Eliona Kimaro alitoa katika usharika ule. Lakini pia baada ya pale tulielekea Minnesota ambapo pia kuna ndugu zetu Waswahili ambao wanashiriki pale, wanaishi pale na wameanzisha ibada ya Kiswahili. Tunamshukuru Mungu pia tulipata neema ya kuwa pamoja nao, wako pale na ni ibada za Kiswahili ambazo zinaongozwa na mchungaji wa Kiluteri, mchungaji Mwalililo, ambaye pia ametuma salamu nyingi kwetu yeye pamoja na wale wapendwa wote ambao wako pale Minnesota. Tunamshukuru sana pia kwa ajili ya huduma pale, kulikuwa kuna huduma mbalimbali. Mchungaji wetu aliongoza semina kwa siku tatu mfululizo, lakini pia kulikuwa kuna huduma mbalimbali za counseling mtu mmoja mmoja, familia, na tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya baraka nyingi. Watu wengi walifunguliwa, wengi walipona. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi Dr. Eliona Kimaro. Mchungaji Mwalililo ametoa salamu nyingi sana pamoja na wapendwa wetu, ndugu zetu Waswahili ambao wanatoka Tanzania, wengine nchi za jirani kama Kenya na Uganda ambao wanaongea Kiswahili. Lakini baada ya pale pia tuliondoka tukaelekea Washington DC na kule Maryland ambapo tulifika katika usharika ambao wanaabudu kwa Kiswahili, usharika ambao wanaongozwa na mchungaji Dr. Mbata. Nako pia tulikuwa na huduma mbalimbali na kulikuwa na semina kwa takriban siku tatu mfululizo ambapo mchungaji wetu alihubiri, mchungaji Dr. Eliona Kimaro. Tunashukuru Mungu pia kulikuwa kuna huduma mbalimbali na siku ile ya tarehe 27 ilikuwa ni siku maalum sana kwao, walikuwa wanatimiza miaka mitatu tangu usharika wa Kiswahili pale Washington DC ulipoanzishwa. Kwa kulikuwa kuna ibada kubwa pale ya kutimiza miaka mitatu, lakini pia kuwaingiza kazini viongozi wapya na wazee wa kanisa ambao walibarikiwa, lakini pia kulikuwa na ubatizo. Na matendo yote hayo yaliongozwa na mchungaji wetu akishirikiana na mchungaji Mbata. Nao wametoa salamu nyingi sana, wanashukuru sana kwa baraka, na kumekuwa na huduma pia mbalimbali na baada ya hapo tuendelea na huduma mbalimbali za kutembelea wagonjwa na kuwaombea na kufanya counseling. Kwa mchungaji ameendelea na huduma mbalimbali kule. Tunamshukuru Mungu sana ambaye amemwezesha. Wachache tumerudi siku ya 28, lakini mchungaji ameelekea katika jimbo jingine la Columbus, Ohio, na baadaye ataenda kule Kentucky ambako pia atakuwa na huduma mbalimbali. Ametuma salamu sana, anawasalimu, lakini ameomba tuendelee kumwombea, na ikimpendeza Mungu siku ya tarehe 13 ataondoka kurejea nyumbani. Basi hizi kwa ufupi ndizo salamu kutoka kwa mchungaji wetu kiongozi. Mungu awabariki sana. Amen. Asante sana mzee Niambaga kwa salamu hizo. Lakini pia tuzipokee hizo salamu kwa makofi matatu ya utatu, nayo ni asante sana, na Mungu awabariki na Mungu aendelee kumtunza mchungaji wetu ili aweze kurudi salama. Basi wakati huu tunawapokea wenzetu wanaotoa shukrani. Tutaimba wimbo namba 195. Mungu amenihurumia tendo hili kubwa sana. Wale wanaotoa shukrani wote na wale ambao Mungu amewatendea mambo makubwa katikati ya wiki hii na hawakuweza kufika ofisini, tunawakaribisha waweze kumshukuru Mungu kwa pamoja. Karibuni. Costa Rica,
karibuni nyinyi ambao bado hamjafika. Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zetu wamewiwa kusogea mbele ya madhabahu ya Mungu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa na ya ajabu ambao Bwana ameyatenda katika maisha yao. Kwa hiyo wale ambao wametangazwa kwenye matangazo, ningeomba wasogee mbele kabisa na tuungane nao basi kupokea shukrani zao kwa kusoma maneno ambao wamechagua. Neno la kwanza ni ile Zaburi ya 23 na neno la pili ni ile Zaburi ya 116 mstari ule wa 12. Zaburi ya 23 inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Unuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, japopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani kwangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Zaburi ya 116 mstari wa 12, maneno ya Mungu yanasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Na tuombe. Mtakatifu Mungu mwenye nguvu, Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wamesogea mbele ya madhabahu yako wakikushukuru kwa matendo makubwa na ya ajabu ambayo Bwana umeyatenda katika maisha yao. Wengine Bwana wanakushukuru kwa mambo makubwa ambayo Baba umeonekania siku kwa siku. Asante Bwana kwa ajili ya familia zote ambazo zimesogea mbele ya madhabahu yako. Pekee tunaileta familia ya Kadiva na zile familia nyingine. Wengine wanakushukuru kwa kuonekania Bwana katika kipindi ambacho walipita kwenye magumu, kipindi cha ajali, kipindi cha kusimamishwa kazi, lakini bado uliwasimamisha miguu yako na hatimaye Bwana wamerudi tena katika kutumikia na kupata tena kazi zao. Wengine Baba wanakushukuru kwa sababu ya vijana wao ambao Mungu amepata ajira na wameanza sasa kufanya kazi. Shukrani hizi zote tunaziambatanisha na damu ya Yesu. Wengine wanakumbuka matukio makubwa, mengine yalikuwa ni ya huzuni na majonzi, lakini bado wanakushukuru wewe Baba. Wengine wanakumbuka matukio ya furaha, lakini Mungu bado anakushukuru wewe. Wengine wanakumbuka Bwana tarehe zao za kuzaliwa. Baba, katika yote tunawaweka mikononi mwako. Wengine Mungu anakumbuka siku ambazo walifunga ndoa zao na miezi ambayo walifunga ndoa yao, Mfalme wa amani. Neema yako na nguvu zako vikae pamoja nao. Nasi tunaambatanisha sadaka yao na damu ya Yesu ili Mungu kapate kuwabariki kila itwapo leo. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni kwa ajili wale zile familia tatu ambazo zilisomwa, ningeomba wapige magoti kuwakilisha wengine. Mungu wa amani awabariki na kuwalinda sasa na hata milele. Amen. Mungu wa amani awabariki na kuwalinda sasa na hata milele. Amen. Mungu wa amani awabariki na kuwalinda sasa na hata milele. Amen. Mungu wa amani awabariki na kuwalinda sasa na hata milele. Amen. Mungu wa amani awabariki na kuwalinda sasa na hata milele. Amen. Mungu wa amani awabariki na kuwalinda sasa na hata milele. Amen. Mungu wa amani awabariki nyinyi nyote na kuwalinda sasa na hata milele. Amen. Karibuni mumshukuru Mungu kwa sadaka yenu. Karibishe kwaya vijana wa msifu Mungu napoendelea kutoa sadaka ya shukrani ya wiki.
Oh yeah.
asanteni sana. Matatu ya utatu kwao nayo ni Mungu awabariki sana. Karibu praise, tumsifu Mungu. Unapojiandaa kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo, kama kuna mtu hajapata bahasha na karatasi ya maombi, basi ainue mkono mahali alipo ili aweze kupata bahasha ya fungu la 10 pamoja na karatasi ya maombi. Andika maombi, weka ndani ya hiyo bahasha ya sadaka yako ili tuweze kufanya maombi kwa pamoja. Karibu praise, mumsifu Mungu. Kama hujapata bahasha, basi inua mkono mahali ulipo ili uweze kuhudumiwa. Ongeza tena makofi mengi kwa Bwana. Hayo yalikuwa ni ya waimbaji. Ongeza ya Yesu. Amen. Na kawaida ya Yesu, hawezi ukapiga ukiwa umekaa. Ya Yesu unapiga ukiwa umesimama. Amen. Na hivyo vigeregere vinaweza kuwa ni vya kwako, lakini vya Yesu vinakuwa viko juu zaidi. Na ni kwa sababu ni siku ya kumsifu Bwana, kama kuna wanaume wapige miluzi. Alafu akina mama muajibu wanaume kwa vigeregere. Okay. Ndio. Sasa tuunganishe miluzi na vigeregere kwa pamoja kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ongeza tena. Niongeze maiki. Ongeza tena. Amen, amen. Furaha ya Bwana iko juu yetu, amen. Kwa sababu ni siku ya kumsifu Bwana, hatuna haraka mchungaji. Sasa wanamuziki hawakushangilia pamoja na sisi, kwa hiyo nao watashangilia pamoja na sisi. Ile miluzi na vile vigeregere tunarudia. Kwa nikihesabu 1, 2, 3, uwe na uhakika kwamba kigeregere chako kinafika mwisho. Kinafika mpaka mbingu ya 7. Mwambie jirani yako mbingu ya 7. Mbona wewe mama hujamwambia? Mwambie mbingu ya 7. Sasa nikiweka 1, 2, 3, ikifika ile ya 3, vigeregere na miluzi, alafu na muziki, mpige muziki ule mwenyewe wenye akili, ile wenyewe kabisa wa mega change. Haleluya. 1. Huo sio wa mega change. 1. Unakaribia kidogo wa mega change. 1. Na kinanda ongeza. 1. Na kinanda ongeza bado. 1, 2. Hiyo 2 sio nzuri, hatuna haraka. 2. Igawanyike vizuri. 2. Ehe, hiyo ni nzuri. Sasa ya 3 pata nafasi kidogo, maana ni ya mwisho. Haleluya. Yesu ni Bwana na tawala. Mwambie jirani yako, Yesu ni Bwana na tawala. Mwambie tena, Yesu ni Bwana na tawala. Uko tayari kwenda? Are you ready to go? Are you ready to go? Okay, sasa ni 3. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunapomwita Bwana anashuka, anashughulika na maisha yetu. Anajishughulisha na maisha yetu. Anatuinua kutoka viwango vingine kwenda vya juu zaidi. Anaponya yale magonjwa yaliyoshindikana kwa muda mrefu. Anabadilisha historia zetu, sema amen. Anatuinua katika viwango vingine, sema amen. 3. Piga tena. Ongeza tena. Ongeza tena. Ongeza tena. Hiyo inambariki Yesu. Hiyo inambariki Bwana. Hiyo inambariki sana. Hiyo inambariki. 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 Everybody shout for the Lord King Jesus. Hallelujah. Wahamba nati. Hey, wahamba nati. Hey, wahamba nati.
siya bonga wahambanati wahambanati siya bonga kule wahambanati mebarikiwa mko live wahambanati niongeze tena huko kidogo hallelujah hallelujah tena mnapendeza mkicheza wahambanati siti wahambanati tena wote sasa wahambanati wahambanati si wahambanati wahambanati si aboga wahambanati wahambanati haleluya wahambanati wahambanati si aboga si tu wahambanati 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 Weka mikono yako juu kwa raha zako. Piga kwa ajili ya Bwana kwa nguvu. Wakina mama viko wapi vigeregere? Usishushe mkono wako, usishushe. Chu, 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 tena. Yesu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Hebu sema hakuna. Sema hakuna. Kwa raha zako. Alafu kina mama msiache kupiga vigeregere kwa Yesu. 1 2 3 1 2 Hata mimi natembea tu. Hata wewe utembee tu kwa ajili ya Bwana. Tena tembea kidogo. 1 2 3 4 Yesu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Wakina mama vigeregere tena kwa Yesu. Wewe tembea tu kidogo wala hatuna haraka tembea tu kidogo 1 2 3 4 Wakina mama bwana tusikie vigeregere kwa Yesu 1 2 3 go Vigeregere havijasikika havijasikika Tembea nasi tembea nasi tembea nasi twashukuru kanisa tembea nasi haleluya ongeza tena tembea nasi sema tena tembea nasi Unastahili Bwana. Tashukuru Yesu. Mikono juu na mimi.
Tashukuru Yesu. Nashukuru, nashukuru. Ni wewe, ni wewe. Ni wewe, ni wewe. Ni nafsi yako, ni nafsi yako. Sema nashukuru Yesu. Maanisha, maanisha. Maanisha, maanisha. Hallelujah. Nashukuru kwa wema wako, nashukuru kwa fadhili zako. Nashukuru Yesu. Oh yes. Mwambie jirani yako kuna nguvu katika kushukuru. Ongeza tena kwa Yesu. We are marching in the light of God. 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 Oh, twatembea nuruni mwake. Twatembea nuruni mwake. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. Natembea nuruni mwake. Natembea nuruni mwake. Mwambie jirani yako, natembea nuruni mwake. Mwambie, natembea nuruni mwake. Natembea nuruni mwake. Mwambie, natembea. Communicate. Nuruni mwake. Natembea nuruni mwake. Mwambie huyu, natembea nuruni mwake. We are marching in the light of. Mwambie huyo, we are marching in the light of God. Wengine wachele, I'm marching in the light of. Mwambie huyo, I'm marching in the light of God. Natembea nuruni mwake. Mwambie huyu, natembea nuruni mwake. Natembea, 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 natembea. Tembea, na tembea, na tembea, na tembea. I need to see you. Na tembea. Work for the Lord King Jesus. Work for the Lord King Jesus. Work for the Lord King Jesus. Na tembea modest. Na tembea, na tembea bigger. Natembea, natembea, tembea, tembea, oh natembea, tembea, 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 to the Lord King Jesus. Ah, we are marching, marching for the Lord King Jesus, marching for the Lord King Jesus, march, march. Oh, we are marching, marching for the Lord King Jesus, marching for the Lord King Jesus. Marching, marching for the Lord King Jesus. Hallelujah. Aya tembea, sasa tembea. Tembea, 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 tembea. Alafu kina mama piga vigaragara vingi. Thank you Jesus. Do something for the Lord King Jesus. Ongeza, ongeza tena, ongeza tena. Ongeza tena kelele za shangwe. Oh yes, you are redeemer in Jesus. Alafu tuone mikono juu namna hii. Alafu tuone mikono juu namna hii. Please, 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 tuone mikono juu namna hii. Twende tena, tena, tena. Hiyo mikono yende na vigeregere kwa Bwana. Oh, we are marching, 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 marching for the Lord, we are marching for the King, we are marching, we are marching, marching
for the Lord. We are marching, marching for the King. We are marching in the light of God. Twatembea, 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 unga pale. Oh, we are marching, unga. We are marching, unga. We are marching, unga. Oh, twatembea, unga. Nifate mimi, twatembea. Tende, tende. Marching, tende, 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 tende mpaka kule, mpaka kule. Oh, na tembea, tende, tende tu, tende tu. Oh, we are marching, marching for the Lord, marching for the Lord. If not any mimi, marching, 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 marching. Thank you. Oh, twa tembea, tembea, tembea. Bwana siwaoni nyie. Natembea, natembea. Oh, we are marching. Twendeni, twendeni, twendeni. Tuna raha ndani ya Bwana. Oh, we are, we are. We are marching. We are, we are. We are marching. We are, we are. We are marching. Tatembea tena, tatembea tena, tatembea tena. Waza waza, tatembea tena, tatembea tena, tatembea tena. Oh, we are marching, we are marching, we are marching. Oh, we are marching, marching for the Lord King Jesus, marching for the Lord King. Twatembea, twatembea, paka wale waishe. Twatembea, wapigieni makofi hao, askari wa Bwana hao, askari wa Bwana. Ongeza tena vigeregere vingi. Twatembea, twatembea, msione wivu, wapigie makofi na vigeregere. Oh, tembea. Thank you Jesus. Nisikie kelele za shangwe kwa Bwana. Haleluya. Nimeona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni kwa Baba. Nimeona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Nimeona mkono wa Bwana. Sema tena, nimeuona mimi. Tena mnaelewa, mnanyosha na mikono haki ya. Haleluya. Sema tena, nimeuona. Kidogo. Nataka nikuambia kitu. Adui zako walipo sema neno baya kwako, Nazareti kasimama mbele yako ndugu yangu. Ukaona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Jirani zako walipo sema neno baya kwako, Nazareti kasimama upande wako ndugu yangu. Ukaona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Sema nimeona. Zunguka, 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 zunguka. Kwa mara ya mwisho nimeona. Haleluya. Thank you Jesus. Haleluya. Piga tena kelele za shangwe kwa Bwana. Haleluya.
Ninaona sura za matumaini. Ninaona sura za kubarikiwa. Ninaona sura za ushindi. Nataka nione washindi wanyoshe tena mikono juu. Ninatamani kile ambacho ninasikia ndani yangu na wewe usikie. Sema furaha ya Bwana iju yangu. Sema furaha ya Bwana iju yangu. Makofi na vigeregere kwa Bwana. Ongeza tena makofi mengi mengi kwa Yesu. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Washindi ni hao wanaompigia Yesu makofi mengi na vigelegele kwake. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Wamama ongeza vigelegele vya shangwe kwa mfalme. Yeye ni Bwana wa mabwana, hata usipopiga. Yeye ni Bwana wa mabwana, tena simba wa kabila la Yuda. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We bless your name Jesus. Tunalibariki jina lako Jehova, kwa kuwa wewe ni mkuu. Umetukuka mfalme, umejivika enzi na utukufu. Tunaungana na jeshi la malaika kule mbinguni, matherafi na makerubi, na wenye uhai, na wazee wale Bwana, tukisema wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu Yesu. Wewe ni mtakatifu Bwana. Wewe ni mtakatifu mfalme. Tunashuka Jehova. Tunashuka na kupungua mfalme. Mungu wetu kainuliwe. Mungu wetu katukuzwe. Mungu wetu kaheshimiwe. Mungu wetu kapewe sifa Bwana. Yesu. Thank you Jesus. Wakuhabudiwa. Oh yes. Ni wewe Yesu. Yes. Wakuhabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe. Yes Lord. Ni wewe Yesu. Wakuhabudiwa. Ni wewe Yesu. Wakuhabudiwa. Ni wewe Yesu. Wakuhabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wakuhabudiwa. Ni wewe mfalme wakuhabudiwa Jehova Sha. Ni wewe Jehova wakuhabudiwa Bwana. Utukufu na heshima yawe vinawe. Ni wewe Yesu wakuhabu. Mwambie ni wewe wakuabudiwa. Inua tu mikono yako juu. Utukufu. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Mwongeze tu sauti yako, ni wewe Yesu. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Tunakupazia sauti zetu, ni wewe Bwana. Ni wewe Yesu.
wakuabudiwa. Ndi wewe Yesu wakuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Utukufu na heshima vina wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe mfalme. Ni wewe. Ni wewe Yesu. Ni wewe Bwana. Ni wewe Yesu. Utukufu Bwana. Heshima vinawe. Shama, ni wewe likibo. Hallelujah. Tunakuabudu mfalme. Tunakuheshimisha yawe. Iba ni wewe. Ni wewe. Ni wewe Yesu. Mfalme. Utukufu wote. Heshima vinawe. Ni wewe Yesu. Iba ni wewe. Ni wewe. Ni wewe Yesu. Ni wewe. Utukufu wote. Utukufu. Heshima. Heshima. Tuliza mawimbi haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu. Mtuliza bahari haufananishi na kitu kingine. Si mwepesi wa asira, unagahili mabaya Yesu. Haufananishi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa. Unafanya Bwana. Unatoa mfalme wa mfalme. Ambayo Bwana Yesu. Unafanya mambo. Unafanya mambo. Mwana unatoa Jehova. Mwanadamu wewe. Unaponya magonjwa. Mwanadamu wewe.
kitu Bwana, haufananishi Yawe, haufananishi Bwana, haufananishi mfalme wa wafalme, haufananishi Jehova. Usikae kimya, mwabudu Bwana kwa kinywa chako. Usikae kimya, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana kwa kinywa chako. Mwadhimishe Bwana, usikae kimya. Kama hauna maneno, mwamshukuru Bwana, mwambie asante Yesu kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa baraka zako. Usinyamaze, mwadhimishe Bwana kwa kinywa chako. Usikae kimya, lipo jambo la kumwambia Bwana katika ibada ya leo. Lipo jambo la kumwambia Bwana kwa ajili ya ibada ya leo. Talk to Jesus everybody. Hallelujah. Haufananishi na kitu kingine Yawe. Haufananishi. Hallelujah. Engeza makofi mengi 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 mengi. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Engeza makofi mengi mengi. Amen. Tulia tuombe. Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu, naruhusu damu yako Yesu Kristo ipate kupita katikati ya watoto wako. Damu yenye uhai, damu yenye moto, damu isiyofananishwa na damu nyingine, ipate kutuhudumia asubuhi ya leo. Nami nainyunyiza kwenye ardhi ya mahali hapa, nainyunyiza kwenye anga la mahali hapa, nainyunyiza kwenye hali ya hewa ya mahali hapa. Jehova, achilia hiyo damu yako iokoao, damu yako yenye nguvu, damu yako inayonena mema, ikapate kunena mema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sante Jehova mwaminifu na Mungu wetu. Roho Mtakatifu, sema na kanisa lako sasa na hata milele. Amen. Shangilie tena Yesu kwa makofi. Piga makofi mengi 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 ya shangwe na utukufu. Amen. Unaweza kukaa. Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Sante sana, niachie hapo hapo, imekaa vizuri. Wengine tumeajiriwa na Yesu na ofisi yetu ni sauti. Amen. Amen. Leo ni siku ya kusifu na kuabudu. Na siku hii ya leo nimetaka tuzungumze kitu kimoja. Tumepewa kichwa kwenye kalenda ambacho kinazungumza kwa habari ya wenyeji wa mbinguni, ikiwa ni siku ya watakatifu. Na kwenye somo la waraka tumeona Yohana akionyeshwa wale wazee wenye uhai wanne, maserafi, makerubi, wakimtukuza Mungu aliye hai, wakiimba ule wimbo wa mwana kondoo anastahili. Ukisoma pale chini ni kitu nataka nikizungumze kidogo. Yohana anaonyeshwa watakatifu wakipanda ngazi, wakiimba, na anamuuliza mmoja kati ya wale malaika aliyokuwepo naye, hawa ni wakina nani? Malaika anamwambia hawa ni watakatifu waliofua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo wana uhai, wanamtumikia Mungu, wameshinda dhiki na mateso ya dunia. Lakini msingi wangu uko pale waliofua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Na hapa nataka leo nizungumze kwa habari ya uhai unaopatikana katika damu ya Yesu. Uhai ambao
upo katika damu ya Yesu. Kwa unaweza ukaangalia ni uhai katika damu ya Yesu. Ni ajabu sana ya kwamba leo kuna watu watarejeshewa uhai wao kupitia damu ya mwana kondoo. Amen. Kitabu kile cha Mambo ya Walawi mlango wa 17 mstari wa 11 na ule wa 12. Kitabu kile cha Mambo ya Walawi mlango wa 17 mstari ule wa 11 na ule mstari wa 12. Walawi 17, 11 na 12. Maneno ya Mungu yanasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu. Mwambie jirani yako, uhai wa mwili u katika hiyo damu. Nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kwa hiyo nawaambia wana wa Israeli, hapana mtu miongoni mwenu aliye na ruhusa kula damu, wala mgeni aketie kati yenu asile damu. Mwambie jirani yako, damu. Ni ajabu sana. Watu wengi tunaweza tukaa tunahangaika na maisha. Watu wengi tunaweza tukafikiri labda kitu cha muhimu sana kwenye mwili, figo. Wengine tunatunza maini yetu. Lakini Biblia ina mambo ya ajabu ambayo hata wanasayansi wenyewe, kabla hawajasoma, Mungu alishazungumza na Musa miaka mingi sana. Sasa hii, ndugu zangu wa Kilimanjaro na sehemu nyingine na kutoka umasaini, mnisamehe sana. Kwa sababu kuna supu inaitwa kisusio, na ile supu inachanganywa na damu. Lakini acha nikufundishe ili uelewe kwanza. Amen. Biblia inasema uhai wa mwanadamu, uhai wa mnyama upo katika damu. Na Mungu alijua wakati wana wa Israeli wanaandaliwa kutoka kwenye taifa la Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi. Sikiliza, Mungu anawaambia, chinjeni mwana kondoo. Ninawaruhusu kula hiyo nyama ya mwana kondoo, lakini damu yake msinywe. Mungu alitaka kuwatoa watoto wake wakiwa safi kabisa. Sikiliza. Alijua watakapokunywa damu watatembea na uhai wa wanyama ndani yao, na Mungu alitaka atembee nao ndani yao. Anawaambia kuleni nyama, lakini damu kwa sababu imebeba uhai msile. Iwekeni kama nembo juu ya miimo ya milango yenu. Sikiliza hichi kitu. Yule malaika mtoa uhai, mtoa roho, alipokuwa anapita katika taifa la Wamisri, kilichomsababisha asiwaue wazaliwa wa kwanza kwa Wayahudi, si kwa sababu ni Wayahudi, si kwa sababu walikula nyama. Yule malaika alichokuwa nakiangalia ni damu inayoashiria uhai kwenye nyumba ya Wayahudi. Kwa hiyo kungetokea Misri yoyote alafu akasikia ile habari Wayahudi waliosemeshwa, na yeye akaenda akachinja akapaka damu kwenye muhimu wa mlango wake, uwe na uhakika mzaliwa wake wa kwanza, wa watoto, wa wanyama, wa ndege, wa chochote, angebaki akiwa hai. Kwa sababu malaika alipewa nembo ya damu inayozungumza uhai. Na ile damu ilimfanya akapoiona ajue hapa kuna uhai humu ndani. Biblia inasema malaika ule alipokuwa akipita akiona damu aliruka zile nyumba. Angetokea Myahudi alafu akadharau hiyo signal, akadharau ya kwamba kwenye damu kuna uhai,
Hata kama angechinja alafu wakala ile nyama, asingeipaka ile damu kwenye muhimu ya mlango, uwe na uhakika mzaliwa wa kwanza angekufa na vyote vilivyoko ndani yake vingekuwa ni hasara, iwe ni wa mtoto, iwe ni wa wanyama, iwe ni wa ndege anao wamiliki, wazaliwa wa kwanza wangekufa. Maana kilichokuwa kinazungumza habari za uhai kwenye nyumba zao ni damu walioipaka juu ya miimo ya mlango. Amen. Kwa hiyo tunaposema Pasaka, manake ni pass over. Malaika alipokuja, alipoona damu, alipass over, akaenda kwenye nyumba nyingine. Alipoona damu, alipass over, akaenda kwenye nyumba nyingine. Alipoona damu, alipass over, akaenda kwenye nyumba nyingine. Alipokuta hakuna damu inaoashiria uhai humo ndani, wazaliwa wa kwanza wa wanyama, wa watoto, wa ndege, wa kila kitambacho kwenye hiyo nyumba, Biblia inasema waliuawa. Sababu gani? Kwenye damu kuna uhai. Na Mungu alijua wa kila nyama na damu watatembea na uhai wa mnyama ndani yao. Kwa hiyo usishangae kama mzee anakuita mbuzi, ni ile kisusio ya mbuzi iliyoko humo ndani yake. Yeye anafikiri watu wote ni wanyama kama yeye, kwa sababu roho ya mnyama imekaa ndani yake. Wakristo tumeruhusiwa kunywa damu moja tu. Damu ya mwana kondoo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Na ndio maana jamaa, pamoja na kwamba walikula nyama, jangwani walikufa. Hata mwenye sigino mwenyewe alifia jangwani. Lakini Mungu kwa neema ameturuhusu Wakristo kula nyama na damu. Kwa sababu gani? Damu ya wanyama ilikuwa ina mwisho wa uhai. Damu ya Yesu haina mwisho wa uhai. Na Biblia inasema, cheki kwenye kile kitabu cha Mathayo, ile damu ilipomwagika pale msalabani, alipopigwa mkuki ubavuni, Biblia inasema damu na maji vilitoka. Vilivogusa ardhi, maandiko yanasema makaburi ya watakatifu yakafunguka. Alafu ile miili ya watakatifu ikapanda kutoka makaburini. Kwa sababu gani? Damu ilirudisha uhai kwa watakatifu. Hata kama walikuwa ni mifupa mikavu, Biblia inasema damu ilipogusa ile ardhi, ghafla makaburi yakafunguka. Acha leo makaburi yafunguke kwa jina la Yesu aliye hai. Acha leo makaburi yafunguke, kwa sababu tunazungumza habari ya damu iliyobeba uhai. Nyingine hazijabeba uhai, lakini ya Yesu imebeba uhai. Nakumbuka tukio hili nikiwa pale KSMC. Siku moja nilitembelea wodini na nikamkuta mchungaji mmoja mzee anaumwa na amelazwa pale, na alikuwa anasumbuliwa sana na vidonda vya tumbo. Na wakati nazungumza naye akaniambia, bwana, nasubiri hapa, nimelazwa hapa, nategemea kuongezewa damu, mwili wangu umepungua sana damu, nategemea kuongezewa damu. Nikamwambia wanaongeza lini? Akasema ndo madaktari wamepita, wameshanipima, vipimo vimeshachukuliwa. Kwa hiyo damu imeenda kuchukuliwa maabara kwenye eneo la damu salama ili nije niwekewe damu. Sasa kwa sababu mimi ni chaplain, naruhusiwa kuingia sehemu yoyote, na napoenda pale chuoni, kozi ya kwanza kabisa, wiki ya kwanza, utambulisho wa kwanza unaanzia mochwari. Kuwacheki wanadamu, kucheki maisha ya mwisho wa mwanadamu anavolala na kila kitu. Kwa hiyo nikabidi niende kule kwa watu wa damu salama. Nataka kujifunza kwa habari ya damu, nikiwa nachunguza tofauti ya damu. Sababu nilimuuliza, akaniambia grupu langu linapatikana kwa shida sana, kwa hiyo ndo wameenda kuangalia kwenye maabara yao na kwenye store zao ili waje kuniongezea damu, kwa hiyo ndo nasubiri hapa niongezewe damu. Sasa nikapita kule nikakuta damu wanavyozipanga, jinsi wanavyozihifadhi, nikawa nawauliza maswali mbalimbali yanayohusiana na damu. Na ghafla mezani kulikuwa kuna damu imewekwa kwenye paketi. Nikamuuliza, hii mbona imeweka hapa na hii nyingine imeweka humu ndani? Akaniambia, hii hapa imekaa muda mrefu, kwa hiyo imeshapoteza nguvu yake. Kwa hizi unazoziona huku tulikozihifadhi, hizi manake bado damu hizi zina nguvu, ndio tunaziandaa na mafaili unayoona hapo, manake manesi wanachukua wanapeleka kwa ajili ya watu kwenda kuongezewa damu. Okay.
Kwa nikamwambia hizi zimepoteza nguvu. Ina maana na hizo zilizoko huko ndani zikikaa muda mrefu pia zina uwezo wa kupoteza nguvu. Akanambia ndio mchungaji. Nikaondoka na jibu. Mungu alikataa wana wa Israeli wasile damu ya mnyama kwa sababu ina mwisho wake, ina uwezo wa kupoteza nguvu. Damu ya mwanadamu ina mwisho wake, ina uwezo wa kupoteza nguvu. Lakini damu ya Yesu ilimwajika miaka 2000 iliyopita hadi leo nguvu yake iko pale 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 pale. Miaka 2000 iliyopita damu ina nguvu mpaka leo. Za wanadamu zilipoteza nguvu, ya Yesu miaka 2000 bado ina nguvu. Kwa hiyo nikachukua hiyo nikainasa, na hata leo tutaona damu ya Yesu jinsi ina nguvu ya kupasua makaburi. Tutaitia damu ya Yesu mahali hapa ikarejeshe uhai mahali ambapo hakuna uhai, kwenye vitu ambavyo vimekufa. Ukiitia hapo damu ya Yesu inakwenda mara moja, ina nguvu ile ile, kiwango kile kile, moto ule ule ambao ilimwagika pale Calvary haijawahi kupoa. Hata iwekwe kwenye friji, hata iwekwe kaburini, haijawahi kupoa. Biblia inasema nguvu yake ni miaka 2000 imeshapita na itaendelea kudumu milele na nguvu ile ile. Nikaendelea na maswali yangu. Kwa hiyo nikaongea, nikamuuliza swali la pili, tofauti ya hizi damu ni nini? Akanitajia magrupu, akaniambia ni group O, sio group gani, sio group gani. Nikamwambia kwa nini ukichukua hii ambayo sio grupu langu kinekea inakataa kufanya kazi. Akanambia ni kweli kila mtu ana grupu lake, na kabla tujamwekea mgonjwa damu lazima tujue ni grupu gani ili tukaangalie hivyo vinasaba, ili akiekewa hiyo damu iweze kukubaliana. Akanambia tukimwekea mtu damu ambayo sio grupu lake, huyo mtu lazima apoteze maisha. Kwa nikamwambia kwa basi damu ya mwanadamu wakati mwingine ni kama hasara tu. Sababu wakati mwingine unaekewa na itaweza ikaisha, ukaekewa tena, itaisha, ukaekewa tena na ikaisha. Lakini iko damu ambayo ikiwekwa ndani yako haishi. Aliponiambia kwamba hizi zina grupu, nikamhoji maswali mengine, lakini katoka na kitu. Dunia nzima kuna damu moja tu. Hiyo inaingia kwa mtu yoyote. Hata kama ni Mwarabu, hiyo inaingia kwa mtu yoyote. Hiyo damu ya Yesu pekee, haijui grupu lako. Hiyo inaingia kokote, inaingia. Haijalishi una grupu gani, hiyo damu moja pekee yenye uhai, Biblia inasema inaweza kuingia popote. Ukiituma Saudi Arabia inakwenda, ukituma Israeli inakwenda, na asubuhi ya leo iko hapa. Na lazima iingie, lazima iingie ndani yako ikalete uhai. Mahali ambapo hapana uhai, lazima hiyo damu irejeshe uhai. Haichagui group. Wewe tu ikatae. Lakini ukiruhusu moyo wako inaingia. Nakumbuka siku moja nikiwa usharikani kwangu, alikuja dada mmoja ni mjamzito. Niko mazabauni na ubiri saa sadaka. Akaja akanishika mkono. Akanambia mchungaji nina shida kubwa. Naomba uniombee. Nikamwambia mna shida, subiri watu wamalize sadaka, ibada ikiisha baki hapa. Kwa watu walipotoka nikabaki naye yule dada pale mazabauni. Akanambia mchungaji mimi nina ujauzito kama unavyoniona na ninakaribia kabisa kwenda kujifungua. Miezi mitatu iliyopita walinipima madaktari wakasema damu yangu ni ndogo sana. Wakaniandikia vyakula nikala, nilivoenda tena wakakuta damu imezidi kupungua. Wakaniandikia na dawa nikanywa. Nilivoenda tena wakakuta damu imezidi kupungua nikaongezewa damu. Akaniambia juzi nimetoka hospitali, nimeambiwa kwa hali nilionayo na natakiwa nifanyiwe upasuaji, damu yangu ni ndogo sana, wala sitaweza kujifungua salama. Kwa hiyo lazima niongezewe damu. Wamenipa tena dawa, wamenipa tena na chakula, na kesho natakiwa niende kliniki nikaangalie je damu imefikia levu ya kuweza kujifungua. Lakini akaniambia mchungaji nimeota ndoto ya kwamba nilipokuwa naekewa damu
ile damu ilikataa kwenye mwili wangu na nilipoteza maisha. Kwa mchungaji siwezi kutoka hapa bila kuniombea. Aha, nikamwambia kwa nini hawajakuwekea damu mpaka siku operation? Wakasema inaandaliwa, kwao nimepewa hii tarehe, nikienda hapo nitakuta na damu, ndo nitalazwa, nitaongezewa damu, alafu ndo nitasaidiwa kuweza kujifungua. Nikamwambia unaenda kujifungua lini? Akaniambia kesho kutwa. Kwa hiyo kesho Jumatatu natakiwa nilazwe ili niwekewe damu, Jumanne wanifanyie upasuaji niweze kupata mtoto. Nikaambia mimi nina damu iko akiba, ina nguvu na ina uwezo, uko tayari uwekewe damu? Akasema mchungaji niko tayari. Nikaambia iko damu ya Yesu ambayo haichagui grupu, sikupimi grupu lako wala sihitaji kujua damu yako ilivyo, lakini nakuombea ndani yako damu ya Yesu ingie huko ndani yako ikakave hicho kiwango cha damu ambacho kinahitajika. Fikiria Jumamosi wamemwambia una damu ndogo sana, uwezi kujifungua hata tunashangaa unatembeaje. Jumapili nikamfanyia maombi, anatakiwa aende Jumatatu. Nikamfanyia maombi nikamwambia Yesu damu yako ina uhai, inaweza kuingia mahali popote pale, ninaita hiyo damu ya Yesu ije ingie ndani ya mwili wa mama. Yule mama asubuhi Jumatatu akaenda hospitali. Akaandaa kumwandaa, akaambia lakini msiniandae, naomba mpime kwanza kiwango changu cha damu. Akaambia tulikupima juzi, akamwambia no, najisikia mwilini mwangu tayari damu ya Yesu imesha cover hilo eneo na sitafanywa operation wala sitaongezewa damu. Yesu kashaniongezea damu isiyoharibika, isiyo expire, isiyopungua, ikishuka imeshuka, haina kiwango, naomba mnipime damu. Wakamuingiza kwenda kupima damu, daktari akaja akamwambia isee, una damu nyingi mpaka imepitiliza kwenye maisha yako. Yule Jumamosi aliambiwa kalazwe ili aongezewe damu, daktari akamwambia rudi nyumbani unatakao uje ujifungue kesho tu hapa. Amna kitanda cha kukulaza wewe, una damu nyingi kupita maelezo. Usikii kizunguzungu, akamwambia daktari sisikii kizunguzungu, maana iliyoko ndani yangu haileti kizunguzungu, bali inaleta uhai, bali inaleta afya, bali inaleta uzima, bali inaleta uzima. Nazungumza kwa habari ya damu inayoleta uhai kwenye maisha. Haijalishi umeambiwa damu yako ina nini, leo iko damu ambayo itabadilisha. Haijalishi hicho kirusi ni sugu, hakisikii dawa, iko damu ambayo ikiingia, oh, kinaweza kuondoka chenyewe. Yani kabla hata haijaingia kinaweza kuondoka chenyewe. Sikiliza, nazungumza kwa habari ya damu. Wayahudi waliambiwa msile nyama na damu. Yesu anapoenda msalabani anautoa mwili wake, anasema twaeni mwili huu uwe ishara na ukumbusho kwenu, twaeni na damu yangu iwe ishara na ukumbusho kwenu. Wakati wenzetu walinyimwa kunywa damu, sisi tumepewa kunywa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wakati sehemu nyingine kuna mauti na nguvu za giza, sisi tumepewa damu yenye uhai. Nakumbuka niliwaambia siku moja hapa kilichonitokea Arusha, nikiwa kwenye huduma kaenda mahali nimevaa kichungaji, nikala chakula niko na mke wangu. Alafu nilipofika hotelini niliwaambia ile wiki mbili zilizopita, pa kwa mara ya kwanza mimi nilisikia kufa. Yaani kwa mara ya kwanza niliona dalili za kifo mbele ya maisha yangu. Sababu nilianza kujisikia vibaya, nakosa pumzi. Nikamuuliza mke wangu, nikamwambia hali ninayoisikia sijawahi kuisikia kwenye maisha yangu yote. Akaniambia nini? Nikamwambia najisikia vibaya, vibaya, vibaya. Kwa mara ya kwanza nikamtamkia mtoto wa watu, sijui kama nitalala mpaka asubuhi. Hali ninayosikia, nasikia kama nitakufa sasa hivi. Sababu nilikuwa najisikia vibaya kuliko maelezo. Yaani nilikuwa nasikia kama roho inapiga, inataka kutoka. Mke wangu akaanza kulia tukiwa chumbani. Na ilikuwa ni usiku, tulichelewa kurudi. Nikaangalia maji pale chumbani, hakuna maji. Nikamwambia nenda kawagongee wahudumu wa hii hoteli wakuletee maji. Akaenda akagonga, wakaleta maji. Walivoleta maji nikamwambia Bwana Yesu, najua nimekula sumu na najua mauti ilikuwepo kwenye chakula. Kama wale walivyopiga kelele wakasema mauti ipo birikani,
nami nimeiona mauti kwenye birika na ipo ndani ya mwili wangu, lakini damu yako ina uhai, maana uzima wa mtu upo katika damu. Na mimi sihitaji damu yangu ifanye kazi, nahitaji damu yako peke yako Yesu ifanye kazi. Nikachukua yale maji nikayabariki, nikamwambia Yesu, ulipopigwa mkuki ubavuni zilitoka damu pamoja na maji. Haya maji ninayachanganya sasa na maji yaliyotoka kwenye ubavu wako na damu yenye uhai iliyotoka kwenye ubavu wako, ninayachanganya na ninakunywa. Haya sio maji tena, bali ni damu yako. Nikachukua yale maji nikanywa mara moja. Nilipokunywa nikaanza kusikia tumbo linazunguka. Nikamwambia mke wangu, sasa mauti inaondoka. Mimi tangu nimezaliwa nimejifahamu na akili zangu, hata nile nyama ya konokono sisikiage kichefuchefu kabisa. Yaani mimi gusa ufanyavyo, weka uchafu unavyofanya, sisikii kichefuchefu kabisa. Unajua kuna wengine tuna matumbo ya tofauti eh? Mimi tumbo langu ni tumbo la bata, kikiingia kimeingia akitoki. Unajua tumbo la bata linakula chochote na wala hata usikii chochote. Kwa mimi nakula chochote, sina shida yoyote. Nilienda kutapika kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu. Kama nilitapika tena labda nikiwa mtoto, sijui kama mama yangu ana kumbukumbu hizo, lakini nikiwa najifahamu kwa mara ya kwanza. Na nilitapika usiku kucha. Asubuhi nikajisikia niko vizuri, jioni yake nikaweza kufanya huduma, kesho yake nikasafiri. Sasa nimekuja kufanya huduma zangu za kawaida za maombi na maombezi. Siku hiyo naombea mtu, pepo ndo linaniambia, alafu wewe Makundi una bahati sana. Nikamwambia kani, akaniambia kama sio kile kitu ulichokunywa, maana hawadhubutu kusema, kama sio kile kitu ulichokunywa kile, tungeshakumaliza. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia wewe tulikuwekea sumu hotelini, tulimwandaa mhudumu. Wewe ulipofika, yule mhudumu alikuwa ni ajenti wetu, ulifikiri ni mhudumu, tuliandaa jini na likakuletea chakula, na chakula kilikuwa kina sumu, na ukala kile chakula chenye sumu. Aha, nikarikolo, aha. Nikamwambia kwao mlieka sumu kwenye mwili wangu. Ikaweja, akaniambia kuna kile kitu ulikunywa. Naambia niambie ni kitu gani? Akaniambia kwani unajua hotelini kuna kile kitu ambacho ulichukua alafu ukanywa. Najua hawezi kutaja. Ilipodondoka, ilipofika kuzimu, kuzimu iliungua. Hata sasa kuzimu inatetemeka, maana tunahitaji damu yenye uhai, maana tunahitaji damu yenye nguvu, maana tunahitaji damu ambayo inaweza kuondoa sumu ya mapepo, inaweza kuondoa sumu ya majini, inaenda kuozoa sumu ya wagonjwa. Navyo vinayeyuka vinatoka kwenye maisha yako. Nikaambia sasa lazima mtaje. Haja alitaka kuniua. Alafu nikafikiria mke wangu bado kijana, alafu nikawaza angechumbiwa upya. Alafu anataka kuniua. Nikamwambia leo kitaeleweka. Nikamwambia kitu kile kile ulichoninywesha, na mimi leo nawanywesha. Kitu kile kile ulichoninywesha, na mimi leo ninawanywesha. Kwangu mimi kilipoingia ndani kilileta uhai, lakini kwako kinaleta mauti. Niliwaambia wazi, sikiliza, amini hiyo damu ya Yesu, kwako italeta uhai, kwa maadui zako itapeleka mauti. Damu hiyo hiyo ilipeleka uhai kwa Wayahudi, kwa Wamisri ilipeleka mauti. Damu hiyo hiyo italeta uhai kwenye ndoa yako, kwa hao wanaochezea ndoa yako itakuwa ni mauti kwao. Damu hiyo hiyo italeta uhai kwenye afya yako, waliofikiri utakufa watakufa wao. Damu hiyo hiyo italeta uhai kwenye biashara yako, waliofikiri biashara inakufa ya kwao ndio itakayo kufa, kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo hiyo nikawakwida. Nishai kumnyosha mtoto ambaye apendi kula chakula eh? Uwa unakamata roba, unakamata na pua, unakamata na mdomo. Nikachukua maji yale yale, nikaambia kikombe kile kile nilicho kinywea, lazima na wao
wakinywe. Maana Biblia inatupa walali, nilishawaambia msiwe na maombi mepesi mepesi tu. Mimi ni mchungaji, lakini kwa ugaidi nilionao kwa mapepo na majini, nafahamu vitu ambavyo walishanifanyia, na na maana na hasira nao. Pamoja na uchungaji, lakini nawahurumia watu wa Mungu, sio kazi za ibilisi. Biblia inasema kwa kikombe kile kile walicho wakorogea, acha leo na wewe wakorogee kwa kikombe hicho hicho. Hicho hicho kipimo kile kile walichokupimia, acha leo wapumie na wao kipimo hicho hicho. Maana wengine hawajui. Acha tuwapimie na wao. Kwa nikakoroga. Nikamwambia Yesu, kikombe kile kile. Nikapiga hesabu, nilikunywa lita moja na nusu. Nikasema na hii ngoma leo lazima inywe lita moja na nusu. Weka chupa tatu ndogo za nusu lita hapa. Alafu nikawanywesha. Nilipomaliza kuwanywesha, nikamwambia kwangu ilitoa sumu. Kwako inapeleka mauti. Kwangu mimi ilileta uhai. Kwako wewe inaleta kifo. Hakuna siku nilisikia mapepo yanalalamika na yanajua kulaumu kama siku ile. Na nikaambia, na huyu mulie mshika hamwezi tena kumshika. Na yule yule aliyenihudumia kule alipo, kama anafahamu kwamba alifanya hiyo kazi ya adui, na huko huko kikombe hiki hiki kimwendee huko huko aliko. Kwa hiyo nikamaliza, yule mtu akafunguliwa, lakini nikajifunza kumbe damu ya Yesu inaleta uhai. Na kufundisha vitu ambavyo vitakusaidia. Umekaa mahali unajisikia vibaya, kimbilia maji haraka haraka yabadilishe kuwa damu ya Yesu, kunywa saa hiyo hiyo. Haijalishi uliguswa na kitu chochote, Biblia inasema damu ina uhai. Ilipomwajika ilileta uhai. Acha damu ya Yesu kurejeshe uhai kila eneo liloko, kila eneo. Nakumbuka siku moja nilikuwa mahali, alafu tumekaribishwa, rafiki yangu mmoja akaniambia, isee, hapa mali tulipo tumeletwa kwa mganga wa kienyeji. Nikamwambia, ndo tunapolala hapa leo? Akasema ndio. Nikasema leo disco limeingia Masai leo, paka dari litatoboka leo, leo kitaeleweka. Sasa yule anatuandalia, jamani, karibuni mkitaka kuoga, maji yako pale kwenye pipa, karibuni sana, bafu liko hapa, karibuni watumishi wa Mungu. Anatukaribisha vizuri sana. Nikamwambia, mama, maji yako wapi ya kuoga? Akaniambia yako pale kwenye pipa. Mimi nikaenda nikashika lile pipa, nikaa najichotea maji kikombe kidogo kidogo, huku nayabadilisha yale maji kuwa damu ya Yesu. Nikamwambia, mama, tayari. Yule mama akaenda akabeba ile ndoo. Mtumishi, usibebe, ngoja nikubebe nikupelekee bafuni. Sasa wakati anatembea na ile ndoo, maji si yanamwajika yakajigusa yakamwajikia mguuni. Aliipiga ile ndoo teke, akaanza kushika ule mkono, mguu wake na mkono, akaanza kusugua. Akaanza kusugua, akasema hii balaa nuksi sio imetoka wapi huko nyumbani kwangu, hii balaa nuksi sio imetoka wapi huko nyumbani kwangu. Akaanza kusugua ule mguu zaidi ya kama dakika kumi, na mimi namwangalia, hiyo balaa nuksi imetoka wapi nyumbani kwake. Acha leo Yesu akufanye kuwa balaa kwa maadui zako, kwa jina la Yesu aliye hai. Akasugua, nikamwambia, mama, naomba tu nichukue mengine. Akaniangalia na yule mwenzangu, akasema sitaki tena mtu aingie bafuni kwangu. Akachukua kikomeo chake, akaenda akapiga kibiringi pikilikeke chap, akafunga bafu lake. Tukampigia mwenyeji wetu tukamwambia, mahali ulipotuleta tayari kimewaka. Akaja akatuhamisha, ilikuwa ni ndani sana huko Mbulu, ndani sana. Nikamwambia, sasa hivi kwa sababu tuna huduma ya wiki nzima hapa, tutalala kwenye magari, hatulali
kwa mtu. Kanisa hata kama ni la nyasi, wakiondoka washarika tutachota maji ya kanisani, tutaenda kuoga nje. Tuko wanaume watupu, wanawake wataogea upande wao na sisi tutaogea upande wetu. Lazima Yesu atangazwe. Na yule mama tangu siku ile hatukumuona tena. Kwa sababu gani? Kwenye uhai, kwenye damu kuna uhai. Acha leo damu ya Yesu kufanyie mambo makubwa na ya ajabu. Acha leo damu ya Yesu kufanyie mambo makubwa na ya ajabu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naipokea damu ya Yesu. Naipokea damu ya Yesu. Naipokea damu ya Yesu. Ingie ndani yangu. Ingie ndani yangu. Ingie ndani yangu. Ingie ndani yangu. Irejeshe uhai. Irejeshe uhai. Irejeshe afya. Irejeshe uzima. Irejeshe matumaini. Ninainywa damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Nayo ni moto. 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 Msaidie mlete. Ni moto. Ni moto. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, damu ya Yesu, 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 chochote nilichopewa, sumu za mapepo, sumu za majini, leo, leo, damu ya Yesu, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Kwa jina la Yesu. Enyi nguvu za giza, mwachieni huyo mtumishi wa Mungu. Hiyo damu ya Yesu naingiza ndani yenu. Ninawanywesha kwa jina la Yesu. Kikombe mlicho mchanganyia huyo mtumishi ndicho hicho na mimi nitawachanganyia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na damu ya msalaba ipate kukaa juu yako. Bado tunataka tuingize damu. Amen. Embu kama umekaa, nyanyua mguu wako juu. Kama unaweza kunyanyua miguu yako juu, usikanyage hiyo ardhi. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninaimwaga damu ya Yesu kwenye hii sakafu. Kwenye hii sakafu. Kwenye hii sakafu. E Mungu uliye hai, ikiwa nimekanyaga mauti, ikiwa ndani yangu kuna mapepo, kuna majini, kuna balaa, kuna laana, damu ya Yesu ilimwajika, makaburi yakafunguka, na mimi Jehova ninaimwaga damu ya Yesu kwenye ardhi, kwenye ardhi, kwenye ardhi, nikikanyaga, nimekanyaga damu ya Yesu, nayo ni moto, ni moto, kwa jina la Yesu. Shusha miguu yako, kanyaga hiyo damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni moto, inapanda na hiyo miguu, inapanda na hiyo miguu, inapanda na hiyo miguu. Ewe kifo, ewe mauti, uliyekaa kwenye huo mwili, nami naipandisha hiyo damu ya Yesu, ipande iondoke na wewe. Ipande iondoke na wewe. Ipande iondoke na wewe. Paka kule nje. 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 Enyi mashetani. Enyi mapepo. Enyi majini. Roho za mauti. Ewe mauti. Ewe mauti. Sikiliza. Ninakunywesha damu ya Yesu. Hiyo. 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 Imepanda. Imepanda na huo mwili. Imepanda na huo mwili. Enyi virusi. Enyi virusi. Enyi virusi. Enyi virusi. Lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo inapanda. Hiyo inapanda. Siogope, leo narejeshewa uhai. Chochote kilichokufa kwenye mwili wako, hata kama wamesema ni figo, kesho nenda kapime, zitakuwa na uhai. Hata kama walisema zimefeli, zinarejeshewa uhai kwa jina la Yesu. Sema, e Mungu uliye hai, ninainywa damu yako. Ninainywa damu yako. Ninainywa damu yako. Ninainywa damu yako. Maanisha kunywa. Ninainywa damu yako. Ninainywa damu yako.
ninainywa damu yako, nayo iko ndani yango, nayo iko ndani yango, ikafanye vita na maadui zango, ikafanye vita na nguvu za giza, ikafanye vita na roho za mapepo, ikafanye vita na roho za uajemi, ikafanye vita na kazi za mauti. E Mungu uliye hai, ikiwa ndani yango kuna sumu, kuna uharibifu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, ikalete uhai, ikalete afya, ikalete uzima ndani ya mwili wangu, ndani ya biashara yangu, ndani ya kazi yangu, ndani ya ndoa yangu, kwa jina la Yesu. Funika macho yako, tutulia. Yes, msaidieni tu, msaidieni, mleteni hapa kikombe walichomchanganyia, lazima na wao wakinywe. Tulia tu, nguvu za Mungu zinapita mahali hapa. Damu ya Yesu inakufuata kokote ulipo. Damu ya Yesu inafuata hayo mapepo. Jehova, damu yako inafanya hukumu na hizo nguvu za mauti na hizo roho za majini na mashetani. Kadri ya damu yako ilivyomwagika pale msalabani, ndiyo hiyo hiyo Jehova inakwenda kumwagika mahali hapa. Nami nanyunyiza damu ya Yesu ya juu ya kila nafsi iliyoko mahali hapa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, walioandikiwa kufa, walioandikiwa mauti, walioandikiwa kufa, walioandikiwa mauti, walioandikiwa kufa, walioandikiwa mauti, walioandikiwa kufa, walioandikiwa mauti. Haya, ninaruhusu hiyo damu ya Yesu, naruhusu hiyo damu ya Yesu, naruhusu damu ya Yesu ikapige hizo damu, ikapige hizo damu, ikapige hizo sadaka za mizimu, ikapige hizo sadaka za kuzimu, ikapige hizo sadaka ambazo zimeandika mauti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, ninawanywesha damu ya Yesu, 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 ninanywesha damu ya Yesu, ninawanywesha damu ya Yesu, ninawanywesha damu ya Yesu. Msaidieni, mleteni. Ninawanywesha damu ya Yesu, enyi mapepo, enyi majini, enyi mapepo, enyi majini, enyi mapepo, enyi majini, leo, leo, leo. Msaidieni wahudumu, msaidieni leo. Lazima mnywe damu ya Yesu, lazima mnywe damu ya Yesu. Wale walioandikiwa kufa, haijalishi sadaka iliyotolewa, haijalishi sadaka iliyotolewa, haijalishi sadaka iliyotolewa, leo kuna damu ya Yesu, leo kuna damu ya Yesu, leo kuna damu ya Yesu, leo kuna damu ya Yesu mahali hapa, leo kuna damu ya Yesu mahali hapa. Haya, leo ninawanywesha, nawanywesha hiyo damu ya Yesu, nawanywesha damu ya Yesu. Mwachie, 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 mfunike, mwachie. Haya, mwachie, haya, mwachie, haya, mwachie. Leo ninawanywesha damu ya Yesu, kikombe kile kile mlichomchanganyia, kikombe kile kile mlichomchanganyia. Haya, ninawaapisha kwa damu ya Yesu, ninawaapisha kwa damu ya Yesu. Narejesha uhai, narejesha uhai, narejesha uhai, narejesha uhai, narejesha uhai, narejesha uhai. Hiyo damu ya Yesu ikaue kila nguvu, ikaue kila mauti, kila uharibifu uliofanyika kwa siri au kwa wazi, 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 kwa siri au kwa wazi. Hiyo damu ya Yesu ambayo ni moto, ambayo ni moto, ambayo ni moto, na kuapisha kwa hiyo damu ya Yesu, na kuapisha kwa hiyo damu ya Yesu, nguvu za giza. Sema, e Mungu liye hai, kwa kipimo kile kile, kwa sadaka ile ile walioitoa ili nife, ili niangamie, e Mungu liye hai, nami ninawanywesha damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ninawanywesha damu ya Yesu, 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 mlete damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Eh, lazima wanywe kwa jina la Yesu. Ilipomwagika ilileta uhai, lazima irejeshe uhai. Ewe kifo, ewe mauti, damu ya Yesu inarejesha uhai, damu ya Yesu inamrejeshea uhai. Na ukifika hapa ufungue kinywa uinywe na kunywesha hiyo damu ya Yesu,
na kunywesha hiyo damu ya Yesu, na kunywesha, na kunywesha hiyo damu ya Yesu, na kunywesha, na kunywesha damu ya Yesu, na kunywesha, na kunywesha damu ya Yesu, na wanywesha damu ya Yesu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yes. Nguvu za mauti, nguvu za magonjwa, roho za uharibifu, lazima zinywe damu ya Yesu. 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 Na chochote ulichoweka kwenye hilo tumbo, ndio chochote ulichoweka kwenye hilo tumbo, naipeleka damu ya Yesu kwenye hilo tumbo, napeleka damu ya Yesu ikayeyusha hiyo kazi yako, ikaharibu hiyo kazi yako na uchomoke, uchomoke damu ya Yesu ikuunguze, ikuchome mpaka uchomoke ndani ya huu mwili kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo damu ya Yesu naishusha mpaka kwenye hiyo miguu iliyoibiwa, miguu ambayo inakufa ganzi, miguu ambayo inatumikishwa na nguvu za giza, miguu ambayo inatumikishwa na mapepo. Ninaruhusu damu ya Yesu alipoikanyaga imesharejesha uhai na nguvu kwenye hii miguu, alipoikanyaga imerejesha uhai na nguvu kwenye hii miguu, inarejesha uhai na nguvu kwenye hii miguu. Na hiyo ganzi ya kipepo, hizo sindano alizokuchoma ili upate mashida ya miguu, ninaenda kuyeyusha hizo sindano kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kamata sadaka yako ya fungu la kumi. Tunataka tuitume sadaka yako ikafanye kazi. Nataka tuitume sadaka yako ya fungu la kumi. Kamata bahasha yako. Biblia inasema mzaliwa wa kwanza wa Misri alikufa, mzaliwa wa kwanza wa Yahudi alikuwa hai. Hiyo sadaka ya sehemu ya kumi ya mzaliwa wa kwanza, Mungu aende mwenyewe akashughulike na maisha yako. Kamata sadaka yako. Hiyo damu lazima iwafungue. Hiyo damu lazima iwafungue. Na huduma uliyoiba ndani ya huu mwili nairudisha kupitia damu ya mwana kondoo. Huduma uliyoiba ndani ya huu mwili ukaeka cha kwako, ninairejesha hiyo huduma kupitia damu ya mwana kondoo Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Shika sadaka yako, simama nayo. Tunataka kwenda kuomba, alafu tubakize maombi ya watoto wa kidato cha 4. Shika sadaka yako, nataka kuomba, simama na sadaka yako. Yes, lazima watapike, aondoe kila kitu ambacho walichoweka. Ni kazi ya damu ya Yesu kuondoa sumu, kuondoa mauti, kuondoa uharibifu kwenye huo mwili. Na lazima muachie. Shika sadaka yako. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pigo la kumi lilibeba mauti kwa Wamisri, likabeba uzima kwa Wayahudi. Leo ee Bwana, nimebeba sadaka yangu ya fungu la kumi. Ee Mungu liye hai, fungu la kumi libebe uzima, libebe afya, libebe uzima, libebe afya. Kwa damu ya Yesu ninaichanganya sadaka yangu ya fungu la kumi na damu ya Yesu, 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 na damu ya Yesu. Ee Mungu liye hai, kwa maadui zangu ikawe ni mauti, ikawe ni uharibifu, lakini kwangu ee Bwana nasimama na damu ya Yesu, ikawe ni uzima, ikawe ni afya, ikawe ni nguvu, kwa jina la Yesu. Sema ee Mungu liye hai, sadaka hii ikawe ni ulinzi, ikawe ni ulinzi. Ikiwa kuna mauti, ikiwa kuna balaa, ikiwa kuna magonjwa, ikiwa kuna mikosi, ikiwa kuna laana, ee Mungu liye hai, sadaka ya damu ya Yesu pamoja na sadaka yangu vikapige hiyo laana, vikapige hiyo mauti, vikapige hayo magonjwa kwa jina la Yesu. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi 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 mengi. Haya, wewe unaweza ukakaa. Mungu liye hai, damu ya Yesu ipite kwenye huu mwili,
Aya iondoe hicho kilichojificha kwenye umwili, hicho kilichojificha kwenye umwili. Damu ya Yesu iende kakiyeyushe, iende kakiyeyushe. Muachie na hapa mulipo kamata, muachie, muachie, muachie. Aya chomoka raka yeyuka, uchomoke wewe uvimbe uliyekaa hapa. Chomoka uyeyuke, chomoka uyeyuke, chomoka uyeyuke, chomoka uyeyuke kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila mauti iliyojificha na iliyo wazi lazima ilegee kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka niombe hapa kwa ajili ya watoto wa kidato cha 4. Alafu nikimkaribisha parishweka atatoa muongozo wa namna ya kutoa hiyo sadaka. Nataka niombe kama uko hapa una mitihani ya kidato cha 4 au mitihani ya kidato cha 2, kimbia hapa mbele mara moja. Lakini kama ni mtoto wako, ni ndugu yako, una uwezo wa kusimama kwa niaba yake. Kama uko hapa wewe ndo unaenda kufanya hiyo mitihani ya kidato cha 4 na kidato cha 2, aidha unazo kalamu zako na vitu vyako unavyovitumia kwa ajili ya kufanya mitihani, kimbia hapa mbele mara moja niombe kwa ajili yako. Na kama una mtoto, hata kama yuko mkoani, yuko mbali, anafanya mitihani ya kidato cha 4 au kidato cha 2, simama hapo kwa niaba yake. Kama hapa patajaa hawa, pasipojaa nao, unaweza ukasogea mbele kuomba kwa ajili yake. Kimbia tu mara moja, tunataka tuombe. Hiyo damu ya Yesu itaenda kubadilisha hayo matokeo mabaya ya yule muovu shetani, yatakwenda kufutwa na Mungu atakwenda kuwapigania, maana ni neema yake iko juu yenu mahali hapa asubuhi ya leo. Njoo tu kukijaa, mtasimama hata kwenye kordo, tunataka tuombe kwa ajili yenu. Njoo tu, njoo tu na kusubiri kwa dakika chache. Kama unasimama kwa niaba yake, hakikisha unamtaja jina lake. Tunapoomba hapa, madamu ibada hii imezunguka nchi nzima, imeenda kwenye dunia nzima, Mungu wa mbinguni atakwenda kuonekania. Mungu wa mbinguni atakwenda kunyosha mkono wake juu yenu. Mungu wa mbinguni ataenda kushika akili zenu na fahamu zenu. Naomba simama wewe ambaye unasimama kwa ajili ya mtu mwingine, na kama wewe hauna mtu namna hii, nyosha tu mikono yako kwa ishara ya kuwaombea hawa walioko hapa mbele. Sema wewe ulioko hapa mbele na wewe umesimama kwa niaba mtoto, sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Enyi mapepo, enyi majini, mlioandaliwa kubadilisha matokeo, mlioandaliwa kufunga ufahamu wangu, mlioandaliwa ili kunifelisha, leo, leo, leo najikabidhi kwenye madhabahu ya Bwana, kwenye madhabahu ya Bwana ninavikabidhi vyombo nitakavyotumia kwa ajili ya kwenda kwenye mitihani, kalamu nitakazotumia, karatasi nitakazotumia, kiti nitakachokalia, dawati nitakalotumia, ninalimiminia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Vyakula nitakavyokula ninavimiminia damu ya Yesu. Vinywaji nitakavyokunywa ninavimiminia damu ya Yesu, damu ya Yesu. E Mungu uliye hai, leo ninainywa damu yako, damu yako, damu yako, ikaondoe magonjwa, ikaondoe magonjwa ambayo shetani amekusudia kuyainua wakati wa mitihani, wakati wa mitihani. Mimi sitaumwa, mimi sitaumwa, mimi sitaumwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninarejesha fahamu zangu, akili zangu zilizoibiwa, zilizoibiwa kwa moto na kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Funika macho yako. Mungu liye hai, Baba, katika jina la Yesu, tunajua kabisa nguvu za giza, roho za mapepo zimejiandaa kubadilisha matokeo. Ee Mungu uliye hai, leo tumeanzia madhabahuni pako. Watoto wako wamesimama kwa niaba ya watoto wao, ndugu zao,
wamesimama, wamepiga magoti, wengine kwa niaba yao wenyewe wanajiandaa kwenda kufanya mitihani. Roho za ajali, enyi magonjwa ya kipepo, presha za kipepo juu ya watoto, hali ya hofu na mashaka ambayo imeandaliwa na adui ili kuwafelisha, haya leo ninaimiminia damu ya Yesu, naimiminia hiyo hali damu ya Yesu, naimiminia hiyo hali damu ya Yesu. Baba, ninautuma mkono wako kwenye vyumba vya mitihani. Wengine wataingia na irizi, hawa wanaingia na damu ya Yesu. Wengine wataingia na majini, hawa wanaingia na damu ya Yesu. Hakuna kitakachoenda kuwagusa, hakuna kitakachokwenda kuwagusa. Baba, haijalishi wako mikoani, madamu ndugu zao, wazazi wao, marafiki zao wamesimama kwa niaba yao, tunaituma damu ya Yesu huko mikoani, tunaituma damu ya Yesu kwenye hizo shule, tunatuma damu ya Yesu kwenye hizo vyumba vya mitihani, tunatuma damu ya Yesu kwenye kalamu watakazotumia, zile kalamu za kipepo ambazo zina kawaida ya kubadilisha mwandiko na kubadilisha matokeo, leo tunaziunguza kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Kila aliyoko mahali hapa, Bwana, tunaandika jina lake kwenye ustani ambao ni mzuri, maana Biblia imesema watafaulu hawatafeli, watakuwa vichwa hawatakuwa mikia, nasi tunawatabiria ya kwamba hakuna kitakachowafelisha, hakuna kitakachowarudisha nyuma kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, uso wako uende na watoto wetu, uso wako uende na vijana hawa, wako wenye ndoto mbalimbali, wako madaktari, wako wachungaji, wako mainjinia, wako walimu, wako manesi, wako waimbaji, wako watu mbalimbali, wako wachungaji wa injilisti, kila mmoja umemwita, wako wafanyabiashara wakubwa, wako watu wa sekta za kilimo, wako watu ambao wataliongoza taifa hili kwenye nafasi za ubunge, kwenye nafasi za uwaziri, hata yuko ambaye ataishika nchi miaka ijayo kama rais. Baba, tunawaweka mikononi mwako, hatima yao isivurugiwe na shetani kwenye mitihani hii. Zaidi ya yote, waonekanie, wapiganie, watetee katika damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Mungu wa amani akulinde na akubariki, na ukafanye mtihani na Mungu akapate kukuonekania sasa na hata milele. Amen. Jambo moja, kama uko hapa, fanya mtihani kwa uaminifu. Amen. Kaa, relax, tumia damu ya Yesu. Ukifika kwenye kiti, itia damu ya Yesu. Kazi ya damu ya Yesu itakukumbusha na yale mengine uliyoyasahau. Maana Roho Mtakatifu yuko ndani ya damu ya Yesu, yeye atakusaidia. Mungu akupe ushindi, na matokeo yako ambayo yalikuwa yameharibiwa yametengenezwa, na ukapokee kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akusaidie hata nyakati hizi za mwisho, unaposoma vile vya mwisho mwisho, Mungu akupe zile ambavyo amevikusudia, na uende kwenye mitihani ufanye vizuri, na amani ya Kristo ikutawale sasa na hata milele. Amen. Mungu akubariki sana, nenda ukakae. Bwana asifiwe. Nikaribishe kwaya Uamsho wamsifu Mungu tunapokwenda kutoa sadaka ya fungu la 10. Tutatoa kwenye vikapu vyetu. Naona watu ni wengi. Naomba tutoe kwenye vikapu. Toa sadaka yako, kaendelea kumsifu Mungu kwa ajili ya hiyo sadaka, ili Mungu endelee kufanya kitu kupitia damu yake ya thamani katikati ya maisha yetu. Karibu ni kwaya Uamsho mumsifu Mungu. Mara baada ya kwaya Uamsho, kwaya ya kina mama.
wasifu sifa zako Bwana wangu uinuliwe Mungu wetu kwa kuwa we niwe Bwana oh Bwana nitasifu sifa zako Bwana wangu uinuliwe Mungu wetu kwa kuwa we niwe Bwana. Bwana, kama usingekuwa wewe Bwana, nani ambaye angekuwa amesimama? Maana wewe ni mwenye huruma nyingi, ndiyo maana najitoa kukusifu wewe. Singekuwa wewe Bwana, nani ambaye angekuwa amesimama? Maana wewe ni mwenye huruma nyingi, ndiyo maana najitoa kukusifu wewe. Simama maana wewe ni mwenye huruma nyingi, ndiyo maana najitoa kukusifu wewe. Bwana, kama usingekuwa wewe Bwana, nani ambaye angekuwa amesimama? Maana wewe ni mwenye huruma nyingi, ndiyo maana najitoa kukusifu wewe. Kama usingekuwa wewe Bwana, nani ambaye angekuwa amesimama? Maana wewe ni mwenye huruma nyingi, ndiyo maana najitoa kukusifu wewe. Asanteni sana kwaya ya Uamsho, tuwape matatu ya utatu nayo ni. Karibuni kwaya kina mama, mumsifu Mungu.
cha kutumaini sina sina wema wa kutosha dhambi zangu kuzicha kwake Yesu nasimama ndiye mwamba ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama kwake Yesu nasimama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama. Tupokee sadaka. Mwanangu, wewe uzima wangu, nimekujia naleta vyote. Tuombe sadaka. E Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuletea sasa na miili na roho zetu, viwe dhabihu iliyo hai ya kupendeza matakatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba rehema, umeagiza maombezi afanyike kwa ajili ya wote. Tukuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani. Nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu. Tujalie tufurahie utukufu wa falme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie Baba kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na muombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamea waliotukosea, usitutie majaribuni bali utokwe na yule mwovu. Bwana nasikia kwamba umebariki wengi na thank you.
pokeeni baraka za Bwana nyenye nyote mnaomwamini na kumtegemea Mungu. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Nimekubali kumfuata Yesu. Nimekubali. Bali kumfuata kamwe sita rudi masita kamwe sita tukae kwa sala ya kimya. E Mungu, usikie kuomba kwetu sasa na hata milele. Amen. Kuna vitu vya mnada vichache, naomba tuvibadilishe. Bwana asifiwe. Naomba mzee mmoja wa kanisa tusaidie. Karibu mzee Mwalongo. Bwana asifiwe. Tuna kuku, jogoo. Nipeni bei.